Ewe Mkristo wajua hivyo, ng'ang'ania ufalme, wang'ania ufalme, jipange ujitayarishe, fanya matengenezo, dumu kwake Mwokozi. Fanya matengenezo, dumu kwake Mwokozi. Shikilia imani yako ndugu, Mungu yunawe siku zote. Mtegemee yeye pekee, ndiye njia ya uzima. Katikati ya uzima na mauti, Mungu anakutuma uende. Utangaze Injili, atakayesikia asikie. Utangaze Injili, atakayesikia asikie. Shikilia imani yako ndugu, Mungu yunawe siku zote. Mtegemee yeye pekee, ndiye njia ya uzima. Katikati ya uzima na mauti, Mungu anakutuma uende. Utangaze Injili, atakayesikia asikie. Utangaze Injili, atakayesikia asikie. Tazama kisa chake Ayubu, alivyoshikilia imani. Alijaribiwa, hakuyumbishwa, na hakuwa na imani haba. Kama Ayubu, shikilia imani. Kama Ayubu, shikilia imani. Shikilia imani yako ndugu, Mungu yunawe siku zote. Mtegemee yeye pekee, ndiye njia ya uzima. Katikati ya uzima na mauti, Mungu anakutuma uende. Utangaze Injili, atakayesikia asikie. Utangaze Injili, atakayesikia asikie. Shikilia imani yako ndugu, Mungu yunawe siku zote. Mtegemee yeye pekee, ndiye njia ya uzima. Katikati ya uzima na mauti, Mungu anakutuma uende. Utangaze Injili, atakayesikia asikie. Utangaze Injili, atakayesikia asikie. Shikilia imani yako ndugu, Mungu yunawe siku zote. Mtegemee yeye pekee, ndiye njia ya uzima. Katikati ya uzima na mauti, Mungu anakutuma uende. Utangaze Injili, atakayesikia asikie. Utangaze Injili, atakayesikia asikie. Shikilia imani yako ndugu, Mungu yunawe siku zote. Mtegemee yeye pekee, ndiye njia ya uzima. Katikati ya uzima na mauti, Mungu anakutuma uende. Utangaze
karibu yote kutimia. Umefika mwisho wa dunia, karibu Yesu anarudi. Kwenye Biblia karibu yote kutimia. Sifu Mungu wa neema. Tutenene twensi. Tuchake asubwamo. Sifu Mungu wa neema. Enyi viumbe popote. Basi tuamini na tuombe. Kama una uwezo wa kusimama, naomba ukasimame. Tusabe. Umutongi tata Nyasaye umwana no mwikoma chenu byamana seke ukyobogima. Byamana se mambyengia nande tata kwaganire gukwana mona intwe. Twasabira mwikoma chenu otorae na gutworokereria. Nekero turakore egepindi ekigakwarentira sobosi bwaito. Eto kinga twasukirange na sole n'ubwanjani bwa bwatoisanire mabira otiga tutangana asikira lingana atuaburiri asiretere Yesu Kristo ero mubolito. Amen.
Kibungo gito lego chukorwa se gitabu kia Matthew 24 omostari noyo 14. Matthew 24:14. Karangi mwaikiro naende amang'ana ya maya ayoboruoti narandigwa ase ense yonsi koba kirori ase ebisaku bionsi erio omoerio ochiche irore naende amang'ana ya maya ayoboruoti narandigwa ase ense yonsi koba kirori ase ebisaku bionsi erio omoerio ochiche. Tena materi itu namba 337. 237. Oteram we timu ye kambi kole 237 ninatwateriwe. Echaki. Abachen bonsirenda. Abachen bonolinda. Abachen bonolinda. Ogende. Abachen bonolinda. Igoro yanyegeri. Motoke kitaya chaino tibe ange kagote. Gote. Ere Yesu. Ilagote no bonene. Elio agabe botambe gote. Ere Yesu. Eira yo moto ya iwe mwabe iwe kegi mapiti mata sibi huevo te viabanto koboliwa chale ere Yesu igawo chano bonene elio agabe botambe amagambia urepi Yesu mwanga kotabono ndi obuya bwaye amatu kotaya erango jale ere Yesu igago jano bonene elio agambe botambe Ebisa kuna bisire Yesu na chiche wangobo Tia esina etetera Yesu ngote are ngote ere Yesu Igago chano bonene elio agambe botambe Abamoji injo wango amatu kongange ade ai ratala se kwa monyo obuya bwaye ngochale ere Yesu bigago tano bonene elio agambe botambe Omochenu tata nyasaye biyamana asingi cho biyabwao na ichinga kichiga wato ikirie biyamane kyagara kwarwanira abana bao barura singa chiabo twaumiranira iga asinga cho gosasima kogera amarika amachenu ni gato tebingo manene amatuka atano nabere ayo akobaruka bangane chisabato chiao abana bao basangerekana asinga cho gosangwa buyabwao bono mone twachira gosangwa buyabwao
twasabire ng'o tworokereri na gotora botambe otoichori no moiko mochenu Nyasaye ng'amang'ana turarandigwa ase wiki yeiga atokonye nande atosegetange na asore twaretera abaruire abarwate ase nyegitane chinga chiabo Nyasaye one koranchora mboro kobo kwao bagweni noe na ase omosangerekano na bekonyarekana mbali baigwete bobe lakini bacha ase eng'encho koiguling'ana liao mane koranche tobatiga mokwani bwe ritiko lia lero twamoretera asore ng'omane omotumie bune ekebekerero kerikero gwancha kwao kiari gokwanwa ase ritiko lia lero erinde gekwanwa ase enchera ya bene byamona ase eng'encho kwarendete abageni baito bekambi ya matuno nande baigete bonsi bonekere twachakire kambi yetu akwariganiri Yesu ochaka mona intwe twasaliri chinguru chiomosunde chiabire chase rieta lia Yesu ng'ata abasa konyora libaga lioso ase omokutano oyo omwane nayotare ayotene no bamona intwe ase wiki eng'emekere torakorete togirete liao kabamona kero yo moito kiaga twasaba na gosemeria gwetera ase rieta lia Yesu Kristo yoro mobori ito Amen. nande tigamba kwaninga abana ba Nyasaye mbuya mureiga Nyasaye no muya na matukonsi na otogendrete goteba ng'a chikambi chiaito chia matunwa camp center chia kirovishari ni abagani nigo baikaga iga saa moja banyora ng'a bantu mbaiyo buna riri twakwanete esabato ng'a gochakera saa moja kamili twachakiri prayer lakini bono yatoka ng'a bantu konyentoracha bado nigo twarenga ase chinyomba chiaito twabariganiri tukoria mambia ng'a gochakera enseye mokamiri tosangerekana ase eng'encho yokorige obosi bwa Nyasaye erinda toraya ase chinga chiaito ne chikambi chiaito buna chiachakire iga tokuri Nyasaye ng'ambia mono ase eng'encho y'abageni baito baikire bagani baito bonsi mbaigete ase rituko ria igoro nabonganeti mbaregani ase enchera ya bene abagani bari baito bechikambi chiomwaka oyo tocha ase obwango totenenega erinde tokwania abana ba Nyasaye tobatebia marieta na ase twarwete nari totanya gotuomana abagani bechikambi na abareganiri ase obwango toche ase eng'encho yokomanywa amaraba matunwa Bless the Lord. God is good all the time. Nje Pastor Duncan Uchako Seitogere Nyamasibi District. Igonde chaplain ya Nyabunge Secondary School. Department igonde the third speaker publishing the spirit of prophecy. Nando Niragogi Kurwe district ya Nyaura camp center Menyinkwa Elieta Nanto Niragogi Kurwabo Children Department. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Mbali ngabana no mawako kuikati kambi cy'umwaka oyo. Mubarikiwe sana. Asa Marieta Gladys kwamboka muko. Kanisa Nyandrama Nyaguta district idara ya watoto. Karibuni.
Kiamukama nonka konde chaplain bongonta secondary school yasaba sesenie nande na manyirenga na mwakorire iga komokorera muri na Yesu iga. Praise the Lord. Mbarikiwe. Moro cyabagane baitombi yabaragake ono ni tuturache tobareti down arabo nigo bagocha chinsa chibenerete lakini bagocha banyore ebirogo tiganya saa tokonye ngagochakera mambia turatiga biri byonsi to bigo tochanda yomba twaramnyoka tuiguringana ria Nyasaye ndaetendore nyakumba tinga imore mukingamba goko igoroiga bia mono sana nya amatunwa ngaitore bia mono sana lakini ugocha gwaito nkora ngokia sabate tu ichire paka saburete tu kobera lakini rero ndo chebirogo bire wazi timaiti abantu bande ngai baenda no enkwaya members tindo chinga bonsi mbaro timaiti nganki bakale wakora katiganya saa tokonye ichine chinga kichya bene togo chiko iguringana ria Nyasaye mbale ngamo na inchi to kwalega ni umukwani ngatigate na kwa na mona intwe bia mono Pastor Gideon kwalega ni guncho kwane na abana ba Nyasaye. Praise the Lord. Praise the Lord, church. Korista kero kuna kugocha murandi bwa bana niletee ile kipindi mahubiri ya watoto, alafu ndio na mimi niseme dakika 2. Walimu alenga mumanyite ikono kwa speaker nera kale tu agatengi ne speaker ne likondo ne mic. Oh, bado mautinda manyabuye bwate mic elia anza kuita watoto. Kurumambia marandi akode gendokie injenko sabande ayonya kerese kwagajete oborandi bwa bana bogoswa tugukora nkoro gusaba. Praise the Lord. Kimbia watoto kimbia, kimbia watoto kimbia, kimbia watoto kimbia, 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 kimbia watoto kimbia, kimbia watoto kimbia, kimbia watoto kimbia, kimbia, kimbia. Kimbia watoto kimbia, kimbia watoto kimbia, kimbia. Hello? Tuguchikoregereria omugano oyo omo bwa omonto oyo omo banto babere. Tuguchikoregereria abantu babere babwate esegi yarenge enene mono igoro ya Daudi amo n'omonto oyo omuri koroku Goliath. Tokonyora Daudi nigarenga kamwana agasinini akamura agasinini twanyara na Goliath nigarenga omonto renaki omonene ekatokorigereria Daudi amo na Goliath ngonyatore Goliath munanya abwate esegi gocha saba Israel abachaete ariko barama mang'ana ara makongu mono igo ekatokorigereria mang'ana yakorwa se First Samuel chapter 17 verse 1 kogenderera ekare tokorio mugano iga ngonyatore ngoto segetore buna into aba Kristo ekare buna tobwenta komenya ekare amang'ana makongu achira asubugima bwaito buna into abana abake Nyasaye gatwanchete ekare agotogitera ekare amang'ana manene agocha samagima ito to atebi gutwekei buna Daudi anyata kabaka gwekei mono akanyara kaboko bwa Goliath. Eka tokorigereria Goliath iga nigabwate arengo monto muimoku mono iga arenge bune giant iga nono kuiba igwoke beti okomorigererio akerense but Daudi akanyakaba kaba maremu mono akanyakaba okogenda mpaka asare akanyakaba okomoita ngora tore Daudi na Goliath buna banyata ko bako ruana oyo nyata ko bagakobwa oyo rekorokwa Daudi eketokorigereria iga ngonyatore ekerese
segiere nkongumono asobogima bwao aiga buna intwe abana abake ngonyara tore ko batokwegere gente amangana atano nkwegera tore binto bitano ebigo tokonya asobogima bwo Kristo nkwegera tore amangana atano tokwegera buna intwe aba Kristo amagena ari defti atumegeta soko itagoriati igarenga magena 5 amagena ya igarenga 5 ligana litangani ligori ari ko ku courage twanya ligana lya kabere ligori ari ko kwa ligori atenenerete confidence toiteri gana lya gatatu niko lyarenge lyatenenerete preparation toiteri gana lya kane niko lyatenenerete trust ne lya gatano niko lyatenenerete victory asa magena yaiga ngonya toreri gana litangani iko lyatenenerete ebibilia bono buna intu abana abake twensi pipuna tore igana toba abantu abanene Nyasaye natuanchete nigo tora abana bae nebe kwagotire oro mogotu gotire nyimbo aye no mwana Nyasaye bono karoro mwana Nyasaye asa magena ya igatano mbere ngabe mugetia magena atano bacha narorero egako gare segiere bono igasobosi bweto nigere nkongomono ligena litangani neriga ligena litangani ne bibilia ngori obwate bibilia yaye arokie bibilia yaya atebeng'anere na gwaterige nago itera Goliath the big giant erebosibwae lige na lya kabere mbare ngaba bwatogotera courage lige na lya kabere onyo ko bwata byonsi ayonyo ko bekera ni oche motuga iga aya lige na lya gatatu ereseni yao mbare ngaba bwatereseni yao eye kokobe kange kokina kebo Kristo mbare ngaba bwatereseni yao shom ngoroki ereseni yao ara kingereseni yao abutu agura matem lige na lya gatano obe lige na lya kane ngobwate notebook yae aroki asa akorika mang'ana aria ayega twanyaka batoko omorandi agochikonya ko bagotwegeri tochikonya ko tokwegeri bari baminto ekare chikambi kweratire mbare bakarega ari batanyare tiguikaga iga bare birema emeuko ebanto mbare batari kunya mang'ana ari kwarikire igo chikworokia mbare ngaba bwate notebook aya lige na lyo mwerio ekera bwate notebook interest yao ametenga egento ligetege igokigenete mono inki gwatu mega kolika lige na lya gatano mwerio victory ekaramu ekoro obobuibwa onyaka bagokore getoki kokore meremo yao buya yani okolika koigenete ng'aring'ana egento kolika ne kiengenjo mbare ngaba bwate binte byonsi bitano mbare ngaba bwate amagena atano mbare ngaba bwate amagena atano oli bwate amagena atano iche nko mwande sawadi oyo bwate amagena atano nko mwande esawadi oyo tanganire gocha county to county anzia Bible yes good aya asa bana na kitogoteba mokore rango naki bona na inche tigamo sawadi ya kitabu kegocha gore akemo mbuya mono seseniwe sana aya omogano ito no ikerete gabu wana keto korigereriga igabono Daudi nabwate chinguru mono chiokobwa kende yonsi kioko chaba kongwaso bugima bwaito igesegie erebosi bwage na no mata kende yonsi gechekerega kongwaso bugima bwao ekero ko mutanga Nyasaye gwetera samasaba nigo konyaka bagokobwa lakini se ko batori go saba tori kumurangeria manene nigo konyaka bagokobu mosese niwe mbiya mono tigatotegera marandia. Praise the Lord, church. Bwana Yesu asifiwe. Hebu leta wimbo wetu wa makambi, stanza ya kwanza. Naomba stanza ya kwanza
tunapoingia kwa mahubiri ya mchana wa leo. Wana na binti za mfalme na wasalimu tena, hamjambo. Gente kinkiribu yeke gente kebeka ase kamera kondora chume yume dana nando murabu ege omugaso ngakaga mwini amuwaite ni saidi omugaso bono mbekere gente ka. Aya, twende kwa wimbo wetu wa makambi. Wachenu bono abachenu bono renda tochake abachenu bono renda igoro anyegeri mojoke ditaya cheino tire angengocha ale yeso inagoza no bonene elio agambe botambe ere Yesu. Praise the Lord. Kwamba Yesu anarudi, na atakaporudi atakuwa ni mtawala, sio mtawala tu wa siku moja, bali atakuwa ni mtawala wa nyakati zote. Haleluya. I hope we have that hope. Lakini chorister, naomba tu ni kugombanisha kidogo, maana utaniruhusu tu kwamba tulipokuwa tunaimba chorister, nilikuomba, unajua musahibu no ulio minto tate netipa liri tuatera tuakora nege kundi kilikia maegali na obaisaransete na chigosiomeri bamanyire berorire onye nkuba ngacha mumanyete chorister isaransa eno muntu muya tenya sago sene mbia mon. Kwa hivyo unajua tunapokuwa katika mipangilio chorister mubaba bere obatere na gatia alia mwateli ebikundi biri byama inje ngoja gochaka hoteli. I don't worry, I will be there. Nimbalia na abateli agakora hoteli kuna kubwatira bono nitaenda na yakobi inje bono ngotera. Haleluya. Mungu awabariki sana. Nilipokuwa hapa kipindi cha mwisho kibande kenkia lengo balimu abeko kobokororo mugakore meremeye. Mungu awabariki sana. Eko garango kalia kakotutu abeka ngobona mangana ale bobe none kamera njale gocha kubwata buya. Mungu awabariki kwa kazi nzuri na kujitolea ambayo mlifanya. Nina kipindi kifupi sana, sio kwa sababu sina mahubiri ya kuhubiri, sio kwa sababu mafungu yameniishia, lakini ni kwa sababu nina imani ya kwamba mahubiri na mipangilio ya kanisa ilianza tangu hapo asubuhi. Tumeketi hapa, nyimbo zimeimbwa, vipindi vimeletwa, maombi yamefanywa, na hitaji tu kufanya wito kwa ajili ya wale ambao wamemkubali Yesu ili waingie kwa ubatizo na mambo mengine, ili Yesu arejeapo tena tuende nyumbani kupumzika. Praise the Lord. Kwamba mchana wa leo fungu letu linalotuongoza ni Mathayo hiyo 24 fungu lake la 14 linasema ya kwamba injili hii itafanywaje? Nani ana tafsiri ya Kiswahili? Kama kuna mtu ana tafsiri sina bono gansomere ko rwalirimu na achi akanyugo senero ngo libono ranyore kinse jonyo maeta bora nyoro so iligosunduka akyo umuntu ngayaro kwa mokonye mbiyamono mtu akaye msaidia kwenye upande huu. Biblia maandiko yanatamka ndio tena habari ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Naomba ukapigie mstari mambo makubwa katika fungu hilo, maana nitakapomaliza tu, moja ni kwamba injili hii itafanyaje? Kwa ulimwengu wote. Ili iwe nini? Ili pigia mstari ushuhuda. Iwe Sasa unajua habari hii imejengwa kutoka kwa wakati wanafunzi wa Yesu ambao na wao walikuwa na maswali
walikuwa katika natarajia kipindi kama hiki ambacho tupo ndani. Unajua nimekuwa hapa na wewe umekuwepo katika nchi hii na ulimwengu huu. Wakati COVID ilivyokuja, watu walisema dunia inafanya nini? Yaani abantu bagatebense yaelile. Wakati maisha yanapokuwa magumu na uchumi unapokuwa mgumu, Waadventista wa Sabato kati ya watu wengine, na wao wanasimama wanasema ya kwamba hii ni dalili ya mwisho wa ulimwengu huu. Kweli uongo? Aha, nimewakamata. Biblia inasema ni neno litakalohubiriwa kwa ulimwengu wote. It is not about our political stand, kwamba ni rais yupi atakaye kuwa Marekani. Watu wanasema unajua Trump atakapoingia vile alivyoingia, sasa huyu ndiye atakaye tangaza the national Sunday law. Watu walisema Obama maana ameingia, huyu ndiye atakaye kuwa rais wa mwisho na ulimwengu utafika mwisho. Sasa hivi watu wanasema unapotazama uchumi wa Kenya, maisha yamekuwa magumu. Yani unajua hata hivyo unavyosikiliza watu wanasema ukiona vile watoto wetu wanavyovaa, unaonyesha ni mwisho wa dunia. Abantenchera bakubeka chianga, abantenchera bakweboya, abantenchera bakuragera, bona abantu bagoteba ense yaisira gukora gendo kiek kwahera. But does the Bible support that? Hivi Biblia nayo inatilia mkaso jambo hilo, kwamba maraisi watakao kuwa Marekani, ugonjwa utakao kuja, uchumi utakavyokuwa, ndio itaashiria mwisho wa dunia? Biblia haishuhudii hivyo. Biblia inasema kwamba habari hizi njema zitahubiriwa kwa ulimwengu wote, kwa mataifa yote, ili iwe kama ushuhuda kwa ajili ya kurudi kwake mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Wanafunzi nao katika hali yao walikuwa na maswali kama tulivyo na maswali mchana wa leo. Walikuwa wanamuuliza Yesu, lini kanisa au uharibifu wa kanisa utakuwa lini? When will be the destruction of the temple? Wakamuuliza swali lingine, tell us the sign of his coming or your coming. What is the end of the age? Mathayo 24:3. Jana tulipokuwa tunakuja maeneo haya, tulikuwa tunazungumza Madam Violet, unaweza ukakumbuka kwamba ugonjwa umeingia katika maisha ya watu, wakanza watu wanapitia uchungu. Tuliyekuwa naye ambaye ni elder mmoja akasema, unajua tunakoelekea hata life expectancy ya watu, utakuja miaka ijayo unakutana na mtu wa miaka 20 anaonekana ni mzee wa miaka 80. Ni kwa sababu maisha yanaendelea kubadilika. Wanafunzi wa Yesu na wao walikuwa wanataka kujua. Yaani unajua, kwa mfano kama saa hizi ukiangalia siasa zetu za Kenya, watu wanajipanga, hata siasa za kanisa, watu wanajiuliza, je, ni nani atakaye kuwa mkiongozi wetu? Nani atakaye kuwa rais? Nani atakaye kuwa ni secretary? Watu wanataka kujipanga. Na wanafunzi wa Yesu na wao walikuwa wanataka kujipanga kwa ajili ya maisha ya baadaye. Ndio 14 Yesu anamwambia, this gospel of the kingdom, ufalme huu, mambo haya, good news, habari njema, itahubiriwa katika ulimwengu wote. Not only in the way na mahala tunaishi, lakini inahitajika kwamba tuitangaze injili hii kwa mataifa yote, kwa ulimwengu wote. Tulipokuwa tunaanza makambi haya siku ya Sabato, tuliomba ya kwamba tugundue
ya kwamba sabato hizi hazijaja kwa ajili ya sisi tu tuliokuwa na ubatizo ndani ya kanisa hili, kwamba tumehitajika na sisi tuende kule nje tukawaite wengine ili waje wasikie utamu wa Yesu, ili waje wasikie yale mazuri ambayo Yesu ametutendea katika maisha yetu. 23 Biblia inasemaje? Mathayo 4:23. Naomba msomi usome. Mathayo 4:23 Biblia inasemaje? Ndiyo. Yesu alikuwa anazunguka katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao, akihubiri habari njema ya nini? Kwamba hata Yesu, asante mchungaji, hata Yesu alifanya habari hizi. Naomba kuweka msingi ndani ya wiki hii kwamba unapoendelea kuhudhuria katika makambi haya, mchungaji wa mtaa anapouliza ya kwamba tunaanza saa 1, inahitajika kwamba uwepo hapa, kuna mahali nitakukamatia. Usije tu tochaye tu ingamba pastor gusena tebete tutuko na aye gugwesibya korubuo na aye gukuimuka korubuo. Tangaza habari njema ya kurudi kwake Yesu, na aye gugutaranchera gukuna gocha gukuna gotera. Waambieni watu wengine kuhusu Yesu aliyekukomboa. Be a witness, mshike mkono, njoo naye. Usije tu kujaza viti katika kanisa hili, kwa sababu tunahitaji watu wengi. Yesu anahitaji watu watakaotangaza neno hili kwa mataifa na watu wengine, kwa lugha na mataifa yote. Ulimaliza mchungaji? Aha. Na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Siku moja nikiwa kwenye maeneo ya uuzaji vitabu, mzee mmoja akauliza swali, nami naomba kuwauliza. Akauliza swali, bono tigambo ulieseke gusi matunu wangu cha muri kanisa kera esabato taliwe sevu lidigo semo ko enda aimuko raenda bastara namwa chikorumira nago chia lekambi center gose district noa bono nte tayore boli akatoboliga yare koba wiki yeye intori gukorera kambi echia toroji muna rero twabeka likondo bono twamwe ekambi ya matuka ya tegeire ntori ko yekorera totebe bono tugujiko yekora nongo chi stage muinali stokorwera alia changiso abantu bara batali goche kanise baro turaba bono turi mili kondeli totebe nga bono gose togende nkioroje kiraba tebi nga ntoya wiki yengima twamwire bono pastor tuchenchie venue tigatoire venue enongo chi para muinali ingi kira tebi abantu nga ntoya elimo kikiraba tebi mbako iguli ogieri sitalibo egento kende kiragere bamanye nganto iyo mbakorora abantu bagocha kia gatatu bia isanire bontoro chimbara ikageita barabu anku kwanira abantu banchera asto gweta bono mba ego chaiga mba gotorra igo tugoje go batare kegeita igo mba goto ebyo ntutwanya orembirenge bitatu aya tuchakere getangana
eli kondo mbako iguli gukwana taribu aitura botu iranire tigo tukanyore siro rande teacher mbako torora togucha gochi imuna mwateba turuchi muna rende tubigite suti buyanko stroll turapara ba manyango ne kanisago igomba nkondo rankweta aro tukagoka ngatuanyorira gatubikira x teacher eria gatatu ngikitwateba egeita ntuakana ngambaraika akamana gototebia iga ani nande nekene noni iga ani tata na bebintu bibwekaine madam ani abantu manyanga basacha mbarana bakungu munatora tuaboka oje bwo ese kali oje muina ali mbara istwaragireta ali ntwaragireta byaliri eno muntu omwe onye bantu mbaigwetia ka abana oyu osoki bali para rugoro bali para mate manyanga gantu kiragere abantu bama bibuli bono mugako oyu akamana kongetia mambi kogorana nkoni nalinge bitabu abunkale mate chinse chircha mate rocha ali south olina maete potswana stwalinge nere koni bitabu agante nugete pastor ili notida swapo pastor barobu lakini ali goko ni bitabu emumetenga no mu pastor ekora ba pastor mbakole tiki mpayo in fact tie sina abege tu na etwe kanisa e district ngabona e pastor aga umwaka no mutangani ko chikoni bitabu agantebi kera friday kera toli go chikoni bitabu akingo matebi nchinkuru asa abantu bachandegete ebitabu nachete koni nyole school fees agantebi toli koni bitabu Friday ibuna yaika saa 4 n'umunyagitari orenge okoruko Luyinda omuganda ocha bakanyumba asende ombogoli ongira oli namae chinsana Botswana ali bantu bali banjete ko utera chinko banjete ko korage ko utade chinko onte bikichana twaenda urosana mali twali gichingo nabwate pick up twasibe bibo bikebike tugukura saa 6 saa 7 ongira mbabwate kidamu onte ibono okobera turarobie yani korigirie ensugo chikoria twabera ali twarobia twanyono ni jinsu 10 twabogori gegwika saa 10 onte pastor bono twachakire mere kerumungina otari kwenyara amanyita saa menyete twamwirira gendo kie chingo twamwirira chinko twabairira chinko gego ikesa batumambia nabaguje kanisa baka no mulisia nabakomenya urugo ike kanisa saa 4 saa 5 lakini bunabugete mambi saa 2 abangina bali munatuwa batigerete chinko nando wetiro kubatebi mwesibi mbarenda aralia ekanisa bono lituko mugakoria atakaireti chinko baba itenge kanisa nero gostei iko kanisa to koletiki geko rankonchi koletiki aye kaki nono gweto muntu ore gyosi komotenga happy sabbath buakire white yani ama yetenga lero nye gideoni onkwani esabato ngayere yani ayo kanyete baiguri ikondo igonga ikondo litayo ayakora ile nyumba baba yetenga sabato tekoletiki teyo aje gugwacha ni gugasite muna bono basi tokotebanga ninde toje tocha bantu aje nono gokwani tutageti yani ugasite kurunya kumbati mato kwa yanengenje kabire no tebi munga karatiga ina pasta tebete toto karalia ekanisa samo lakini naye netira babambu ya muri ngakimwabo ekanisa gukirora tugo ewiki yengima ayo papo singa yani saa 1 na dakika 20 omongino goikokore gendo kiek omukwan otara yani akakumanyanga ekamine kore gendo kiek negendere na bera nyarekane taika lakini ujumbe wa makambi umefanya nini umemfikia ndio maana tunaambiwa kwamba habari hizi zitahubiriwa kwa kila taifa na kwa kila lugha
Tokurandia kwa kila taifa, kwa kila lugha, ayobogete na abana bao enchera sogwe maita abantu mbale. Yani amanyite nga rero nyekwo igugidio ni onkwani nyakwa uji kanisa. Onye gokora tarago eitana karwarete gose kanisa teri araria teri nyakwa gose kanisa teri nyakumbati. Yani bamanyite nga okwiwa abande mbaraguita gakuri murabona bali muko yani yagusana nukyo gotera nabome rere kanisa ndo goraeka okwiwa chose binyo gusana nukyo gotera igo ige kanisa ngayere. Yani nonyero umuntu tabwate time ntobo manyanga rero nesaba nkwiwa yondo gotera ikuri gotira gote okwiwa gotera igo rero nesaba inga chayo kurandia pastor tuatebire toche twins totoka toichore birogo etogo ichore birogo yatu yasira intokore sabateye umuntu ogotebanga sabateye chisabateji chi abarogora tinchieti lakini naigwa abantu bahagocha buone bahagonkwani abaoro kiguna barabwekero bakubole. The Bible records for a witness unto all nations, kwamba itakuwa ni ushuhuda. Lakini kinataka tu underline, itakuwa ni ushuhuda. Itakuwa ni ushuhuda. Abantu mbali tuisaranse ta. You know, when I was perusing, kuna kuna wetera ego tebanga ekero kurandio kotokorandie se kambieye baka koere estudi lingoche. Itakuwa ni ushuhuda. Kuna watu wamekaa hapa baisaranse ta amangana ya tokorandire ne wiki yeye agocha koba ewi yani agocha gotenena kobagambia. It's a sad state. Ni habari ambao sio nzuri. Abateli mbali muisaranse ta habari hizi zitahubiriwa tichiriko korandeli onchoke echirenga chibegento kieke kirori onye tugu tigenchera yao kama hautaacha njia zako mbaya. Habari hizi za wiki hii, it will be a witness when the truth will be standing and you will be standing on the other side. Ekeneke gego cha korentwa gekugambie ole wako ambao utasikia habari hizi mchana wa leo, uamue kwamba I have no choice. Otatika kogendera gutigara asende. Onye kwarengo munyako endere gutigara kobo munyaka. Onye kwarengo muibi, onye kwarengo mogechi, ogendere gutigara kogecha. Habari hizi za ujio wa Mungu maana mara ya pili, it will be a witness and then shall the end come. Praise the Lord. Bintabona bantu muko banga bya siasa haitatusaidia, haitamrejesha Yesu. Ebimbiko nato abantu maite baganyire covid nkwa ramuna yache gatoseka segia pastor abantu bagatenga twaelire oyo no mwe no mwali ugacha bantu bakaire nabono bakwagacha chinyumba bakugura kigari bone bintu nande nali bigendere yani ayabono uchumiyeye abantu mbali tukurira ngakaki yani nonye ni school kwamanya konyora kugweta parali bantu bali mo gusoma kinamba plate abantu bagendeta gusoka kigari chi nayo ubwate mechando egento kanyete taliye mechando yense. It's not about political alignment, it's not about economic alignment. Igatali nganga kichibeso kero chibesa chia kobulire mwali toracha. Hello, ekero chibesa chia kobulire mwali torakora ndo kie mwali toracha. Ekera abana bago sinyire mwali torakora kie toracha korocha abana bako be madam ngakigwakero kakelia hafu dress ngake and finish it. Gokora abantu bago dress and finish it. Bona teka tengo mwali ochire mwali torakora kendo kie mwali toyo egento gekorento mwali kibibilia ni kuhubiriwa kwa nini? Injili ya Bwana. Bona keroko tebo mwali ochire okore bolinga kwarandire lingani bona mete kwarandire kwa kolire dona bota ngaki ngokororeki
bono turarandia ayegesa gwakabatise tu nohora iganya kumbati nohora iga matunwa lakini nohore paro dengo mwari gokororeki ogocherangu ayege ntotigaretie ni kwamba maneno haya, you are part of God's global mission. Every believer is called to be a witness. Kero yo moyo mwegendire Nyasaye orangeli ukobango orangeli ukoba kiroli ekero tu arangeli ukoba kiroli. We have to live the gospel. Igo tutageire tomenye enchera yegane yetokorandi that through prayer, resources and mission work. Yesterday our sister was emphasizing onye to ogosaba. I think he read from the gospel workers or ministers that for a minister, prayer is a must. Ngegere binto bigendere buya oikokorendo kiek osabe. Habari hizi njema zitahubiriwa katika ulimwengu wote, that the world sees and hears the truth about God. Nyense tegerere na ande igwa mangana mayanya sai just doctrinally oko yabeka bunebu kwego teba na ando ya menyere na ando korendo kie wiki yengima amarandi akoba akuru family life gotira ebitabwe kero kogora ebinto togo chikwegera twasororerunga toya menyere onye nto komenyera manganaye ngo cyare ko bakirori ase tore ase kero kyobugambe ekero togo cha kugambi wekina. That a witness is not always a preacher, kwamba sio kila mtu ambaye anatoa ushuhuda ni mhubiri. Naomba niingie katika kitabu ya Yohana 4. Yohana ni 4 ili niweke maneno haya kwa njia ya ufasaha, kwamba katika the great controversy of the good news, habari njema tunazozipata, haihitaji kwamba tunapoenda kuhubiri au tutakapozitangaza lazima uwe ni mchungaji. Hauhitaji kutangaza kwa sababu wewe ni mzee wa kanisa. Hauhitaji kusitangaza kwa sababu wewe ni choir member. Unahitaji kusitangaza because you have received the love of Jesus Christ, that Christ has washed you, kwamba Yesu amekuokoa, Yesu amekukomboa, na kwa hivyo una ushuhuda wa kutoa kwa watu wengine. Praise the Lord. Yohana 4 fungu la kwanza Biblia inasemaje? Kwa hiyo Bwana ndio Ebu tuliza mchungaji. Biblia inasema wanafunzi wa Yesu walikuwa wanafanya ubatizo kwa mahubiri, lakini Mafarisayo na Wasamaria wao walidhani tu ni Yesu. Nataka kuleta katika the good news of the great controversy. Unaweza ukafikiria habari hizi zimeachwa kwa ajili ya wachungaji, zimeachwa kwa ajili ya wazee wa kanisa, lakini hata wanafunzi wa Yesu, of whom we are, sisi wote ni wanafunzi wa Yesu. Maana tulikubali kubatizwa ndani ya maji mengi, tulimkubali Yesu. Hata hivyo walifanya kazi kubwa, lakini Wafarisayo, watu ambao hawakuelewa vizuri, na Wasamaria walidhani ni wanafunzi. Yesu alipofika pale, Biblia inasema hakuwa na budi kufanyaje? Kupitia, haleluya, hakuwa na budi kufanyaje? Mchungaji, hebu kama umefika hapo sema. Naye halikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Nataka niwaambie wanafunzi na wafanya kazi pamoja na Yesu kwamba
Yesu anapopita Samaria ni kwa sababu ya ajili ya kazi aliyokuwa anaifanya. Lakini kumbuka, Samaria walikuwa sio watu wanaendana pamoja, ni watu walikuwa ni maadui. Ilibidi usunguke nje ya mji wa Samaria ili ufike mji mwingine. Lakini Yesu akakusudia kwamba ilimbidi. Kuna watu wengine, nina imani na ninajua mchungaji, kwa sababu ulitangaza, huenda ni wazee wa kanisa hapa, abande na bora nyona abalisia, abande ni kwaya, yani onyeta kama si kwamba ilibidi. Yani onyeta abeterereti mbale kora ndokie. Otherwise yani kero pastor rin mbona bono ngichenche ntemba tebi bache turuchite barabeti mbale batache pastor tanda betibu, lakini asenye ncho barabete ebamanye tenga inabidi nami niwe katika makambi haya. Huenda ni wazee wa kanisa, huenda hata ni wachungaji, huenda hata ni wanakwaya, lakini Yesu ilimbidi kwamba apite Samaria. Wanafunzi wake, mchungaji, inasemaje kwenda chini? Biblia inasema aha. Aha, wanakutana na nani? Aha. Ndio. Hallelujah. The good news about the great controversy. Habari njema kuhusu pambano kuu. Yesu anapopita Samaria, baadaye utakuja kugundua hata wanafunzi wanamuuliza inakuaje kuaje. Wanapoongea na mwanamke kwenye kisima cha Samaria, maana alijua. Ukisoma vizuri Biblia yako itakuambia, yani wapekuzi wa Biblia na waandishi wengine wamepekua, waligundua ya kwamba Yesu alijua angekuwa anaongea na yule mwanamke, wanafunzi wake wakiwepo, injili haingeendelea. Na ndio maana anawatuma awaambie, nendeni mjini mkalete chakula, ili apate nafasi. Hata hivyo, kuna mahala Yesu anaenda kuombea mtu ambaye mtoto wake alifariki, alikuwa amekufa, alikuwa na wanafunzi wengi, alichagua wawili wakapanda naye. Kuna tofauti unapoendea mtu mkiwa kikundi na unapoendea mtu ukiwa wewe mwenyewe, ukiwa na maombi pamoja na Yesu. Yesu akagundua kuna pambano kati ya ukweli na giza, kati ya huyu mwanamke na watu wa dunia. Lakini Yesu, Biblia inasema, ilimbidi apitie pale. Uenda na wewe mchana wa leo, kunaye mtu mmoja hapa ambaye hata ukuwa na mpango wa kuingia katika makambi haya, lakini nataka kukuambia Yesu alikusudia kwamba uwe hapa. Inawezekana umekuja kwa sababu tu ya kuimba, inawezekana kwa sababu wewe ndiye unapanga mambo ya makambi, jinsi wageni wanavyohitaji kula, jinsi wa malazi ya wageni yanastahili kuwa. Umekuja kwa sababu hiyo tu, lakini nataka nikujulishe, there is good news, praise the Lord, kwamba Yesu amekusudia na wewe uwe hapa siku ya leo. Yule mwanamke Msamaria, ninapoelekea katika kutamatisha mchana wa leo, today you have to make a choice. In the great controversy, katika pambano kuu, lazima ufanye uchaguzi. Lazima either today or in the middle of the week or by the end of the week, kwamba leo iga yagane igwe ona check-in. Kuna wanakwaya wa Magena wanaimba kwamba chagueni hivi leo ijulikane. Leo ijulikane kwamba utamwabudu nani. Inawezekana utaamua katikati ya wiki kwamba utachagua kumtumikia nani.
Maana tuna wengi ambao fungu hili la 24:14 litakuwa ushuhuda kwetu kwa ajili ya kuingia motoni kama maamuzi yetu hatutayafanya sawia na mapenzi ya Mungu. Yule mwanamke ameshuka, nataka nikupeleke haraka, amefika kwenye kizima, lakini mpango wake huenda ulikuwa kama mpango wetu. Ereni gachete abogoretie nyongo achiko buchera gendo kieke amaji. Timaiti nyongo kiwacheraye wiki. Anto mbale bachete ni chinyongo chiaba. Why wait, there is good news in the great controversy. Kuna habari njema katika pambano kuu. Wamebeba chungu chao. Wamesema mimi nitaenda pale, maana mimi ni chorister, nitabarikiwa. Mimi nitaenda pale, maana mimi ni mchungaji, nitabarikiwa. Mimi naenda pale, maana mimi ni mshiriki tu, nitabarikiwa. Mimi nitaenda pale maana nina sura nzuri, basi nitabarikiwa. Mimi nitaenda pale maana mavazi yangu ni mazuri, nimejiandaa kwa mavazi ya kambe hele, nitabarikiwa. Sijui umekuja na mtungi wa aina gani, lakini habari mchana wa leo kuna pambano kati ya kuchagua. Where are you going to stand? Are you standing with Christ or the great controversy? Pambano kuu kwenye giza litakuondoa katika mstari. Mwanamke anashuka, anakutana na Yesu, wanaulizana maswali, wanajibishana. Baadaye Yesu anamwambia, mimi ndimi maji ya uzima wa milele. I am the living water. And in the great controversy, katika pambano kuu, Yesu Kristo ndiye maji ya uzima wa milele. Ndiye tunayemtangaza katika viwanja hivi wiki hii mzima. Yaani nataka maamuzi yaliyo hivi, that in the great controversy, katika pambano kuu, neutrality is not possible. Sijui nitawekaje. Ingasese giye nene. Kobagati gati teriense moyo gochora se wiki. Neutrality is not possible. Is a choice that we need to make. Ni chaguzi tunastahili. Utakimia au utapiga kelele? Utakimia au utapiga kelele? Mwanamke alipokutana na Yesu, nimekuambia hakukusudia. You see, mpango wa yule mwanamke, jinsi mnavyouelewa ni kwamba alikuwa na mpango mzuri. Igabangete buyanga ki igonkwenda chinsa bantu batakoreti batayo. Abakungu numayeta maji chinsa muko buchama mwasi welichia akamanyanga saa sita lyo mugasoko uri kurabu na bono mukungu onde tagutuko kaliko bucha na bikunyarikana naye oba itabantu abangitika miyenje tigangende tu. But I want to tell you, Christ has purpose to meet with you at this camp meeting in Jesus' name. Unawezekana na wewe umepanga kutokutana. Inawezekana hata wewe umepanga watu mmekosana, abantu bali bitaine, unasema
sitari lakini animete mbali kweta na kanisa yembiere hasta mnara na batewe mu basta woman abantu betaine untere na baba ngetenge kambie gangende kore nturgo kwanani ntarangechi na ngechi I am not going to yani gangende kore kambi hata yule mwanamke habari njema katika pambano kuu la giza alikuwa amepanga kwamba nitaenda kugenda nisikutane na wanawake wengine ili wasije wakasema mambo ambayo nimeyafanya, lakini katika mpango wake kumbe Yesu na yeye alikuwa amepanga kukutana naye. Praise the Lord. Allow Jesus to meet with you today. Allow Jesus to meet with you at this camp meeting. Inawezekana umepanga amekukosea. Inawezekana mtu ambaye hautaki kuonana naye. As you come, Yesu anapozungumza nawe. Inawezekana ni mwanzo wa wiki hii. Inawezekana ni katikati ya wiki hii. Inawezekana ni mwisho wa wiki hii. Lakini yule mwanamke alipomsikiliza Yesu. Unajua wachungaji walioko hapa wanajua. Mubasa na majire ngo ikora abasengora gukwanira ari umuntu umwanya. Aba basta bara ante temo testify. Madam Violet ni na iteno achipo sawa sana. Ise gukorangiri bomo. Kotenga bomo nchuwa no rangiri abantu bakorera ubusaba. Turugi na mwana school fees kikomwe. Kole kibaje goja. Bosaberu. Abandi bosaba. Maruire na nchi nyumba ustai. Turateba n'abantu bari mu amwanchire Yesu. Inchuba musaberu wa maruire asire. Bahati bose bagote. Basta idombo na kwa ndoli na ngene ngebuge kila kitu. Kwa ibura se umukungu kakona kubuli Yesu. Kurojo na mwana Moisa anasema na kubuli maswali ngagosa lakini mwawe lakini gosa ni ntige bonya lakini ntige. Bon kakona kubu Yesu kwa matabini inchenincha macho umubwadelie. Wakana. Okali kumubolia ine. Nuga tumosaje. Bagia como te. Nuga tumosaje. Roraba sako na como te igono ngabono. Y eso da como te ngabono bono egere kusisen. Egere kore. Go and Koliwa. Genda rangiyo musa. Basta weira. Kitu muswali ya kuira ne. Yule mwanamke akamjibu. Akasema sina mume. Yesu akamwambia umesema vema. Sina mume. Ndio. Kwa maana umekuwa na waume watano. Ndio. Maana umekuwa na waume watano. Ndio. Naye uliye naye sasa siye mume wako. Ndio. Hapo umesema kweli. Ndio. Yule mwanamke akamwambia Bwana, naona ya kuwa unabii. Baba zetu waliabudu katika mlima huu. Karate tenena hapo tiga. Onde temo aligo ayo sama sawai. Kama sawai yo kusabiri school fees, masabo yo kusabira gendoki. Owawe. Yesu kiweza kumho. Kuna pambano kuu hapa. Kuna giza and good news. Yesu omotebi ni chama chiyo umobwadelie. Wanjiro ostara. Oigura mai osamo. Otebi nga lakini nyuma Yesu ataramu seseni. Nyuma Yesu ataramu amachai. Omotebi nenda kamuite mume wa. Abantu bali kanise no ni jase. Obwate Yesu rarakale. Yesu akarakale. Yamate Yesu baje. No need ngaje. Yesu ngaje is Jesus the Savior. Jesus the Savior. Ne royo komate byo mukungu oyo. Ni manyete abasacho bwate mali bango. Wa no yo wataliyo. Jesus the Savior. Igaho kurangeri oche bunore kerubo. Igaho kurangeri oche bunore Gideoni. Ogotebi nchuo. Inko amache yobo mabwali relie wakana.
no abo no madam ndo ikirite bono tigano lingo sabe Yesu nyuma karago sabera abo njoka ba Jesus the Lord Jesus the Lord gago batebiga gigyo tiganda arore me ese simi yao chi message ubwate ndarago sabera tiganda arore gitanda kia onse inchubegete Jesus the Lord bantu muswatu ligata ibunga on gendura ngiri musado lakini umete tumweke no togo sasi me basta garate enjira kisabera ayengende nsabe no tanya kumbolia mangana manga haleluya yani bantu ayeko onyo kotete kumusabera musabere motenga njasago o como bulina baga kwana kogenda ndura asabero basta garate ngeti no bwate kindu eso nerangeti igago chenchia egekogera nese yomosundana ngendo kie nora omukungu oyo yesa akomotebiga eri na ayengo sese gendo rangiri musacho gendo rente irisi inte simi yao pastor ndari chi message inte teko so bedroom yao nda ranki kero onte teko so kitchen yao nda ranki kero. People love Jesus the Savior who tells you come the way you are, but people hate Jesus the Lord. Hawapendi Yesu Mwokozi, maana atakuambia ninahitaji niangalie nguo zako ndangana paji ya kukaa ogwate Yesu mbamo tagitio tukoligere lipagi yao wote tege ayago seseni nonyene chiri sikiraralia mubu ago seseni nonya ko wende bindaralia yetandansi ago seseni nonya ko taleto mwano oende ko ruli yake amanya goraido kie ali kwe. I want to change story. Mwanamke akabadilisha hadithi yake. Lakini Mungu ni nani? Yesu ni nani? Anasema, and we want to conclude by saying that in the great controversy there is no neutrality. You have to choose today which side you want to be. Leo lazima uchague wiki hii. Ensemo yo burabuole, usinesema ya ndokie yomuso. Mwanamke yule Yesu alipomwambia ukweli. Yesu alipomwambia ukweli. Akasema umesema kweli. Chungaji umeshuka na mimi pale. Alipomwambia kweli. Akaacha chungu ambacho alikuwa amekibeba. Akakirusha chini. Biblia inasema akakimbia. Chungaji naomba usome isije ikawa ni maneno yangu. Biblia inasema basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini akawaambia watu, praise the Lord, that we are not going to afford to keep quiet. Haituwezi kuendelea kukimia, maana tumeambiwa kwamba neno hili litangazwe. Choose today. Biblia inasema akaacha mtungi wake akuacha. Aliacha mtungi wake. Na hiyo kitabu kiwacha na kyo ekambiro kete konyorera masese. Ninyare kanenga egento keriwa kagere tuganeti tarikero kyo kigane iria sobo imagwa ninyare kanenga naye wacha egere kambie ye oraharora na kieko gendo mwako umurisi umutanga ni bu mwako yo na kiako yekora ninyare kanenga na hena kigitabo wacha na kyo igonko gosorase litali ya Yesu that drop it down kwamba angusha kimbia kwa watu waambie kwamba Yesu anawapenda na anarudi tena tuende nyumbani kupumzika. Ukasimama na huyu Yesu au utapotea katika ulimwengu wa matatizo, ulimwengu wa kifedha ambao imeharibika, ulimwengu wa kisiasa ambao umechanganyika, ulimwengu wa nchi ambayo watu hawaelewani, hata ndani ya kanisa mahali watu hawapendani. Today it's not about what you have done. Yule mwanamke aliwaambiaje? Njooni mtazame mtu aliyeniambia mambo yangu yote niliyoyatenda. Je, come and see a man. Njoo muone nani? Mwanaume. Ile kwaya inaposimama kwa ule wimbo,
It's not about what you have done. Sio ni nini umefanya. Teli ningi wakorire. Safari yetu. You have tried 1, 2, 3, 4, 5 attempts. And now mali upo kwa amwire na egeke tani ora negeka. Yani kuana kireki na kome nyumo bimaigo. Labda ni ndani ya ndoa yako, labda ni watoto wako, labda ni uhusiano kati ya mume wako na mke wako, labda ni uhusiano ndani ya kanisa. You have thrown in the towel and you are in the 60th husband. I want to bring you the 7th husband, who is Jesus Christ. The 7th is a number of completion. 7 is the number of restoration. 7 is about Jesus Christ to meet your life. 7 ni namba ya kutana na Yesu. 7 ni namba ya kurafanya marejesho katika maisha yako. Uenda unaishi katika namba ya 6 and you've given up in life. Umeamua basi, mimi nimejaribu, pastor nimeombewa, ugonjwa huu, shida hii, it is enough. Kama yule mwanamke, you have thrown in, wazungu wanasema, you have thrown in the towel. Kwa anachireki na ekekeroki. Onye no umwana uwo chandire, ama sabo wasabire, kanisa kuarule bake, mahita abantu mbale, kero tukurandia. Odenga onye go, kesa daka serie tali oyo mino. Oliyota getasabe ruabwene, kuarule bakachi, kwa iraniri kwa teringa nyasa. Eyero narua, asenge jumwanchi onabwene. But he has not recovered. And you have decided, now I don't want to live any other life. I want to give you Jesus Christ, the 7th husband, the husband who can restore you back so that you can go. Uende nje uambie wengine, njoni muone mwanamume anayejua makovu yangu yote lakini bado ananipenda. Wanakwaya wanapoimba, choose the side. Amua kwamba na wewe utakuwa wapi. Where will you stand in this great controversy? Nimewaambia ya kwamba hii ulimwengu hautaisha kwa sababu ya wanasiasa. Ayenorand president kiororero to tebangense yaelire bono no ande na acha neba nisobe. Bado dunia bado haijafanya nini? Haijaisha. Hata ukimuona nane, dunia itaisha tu wakati tutakapotangaza injili hii ya urejeo, ujio wa Yesu mara ya pili, iwe ushuhuda kwa kila mtu. As you sing, make a decision this afternoon. Fanya maamuzi kwamba je, utakuwa katika upande gani? Inawezekana vile nimesema, umekuja na vitu vyako vya kuchotea, umekuja na hasira zako kanisani, umekuja na chuki zako, umekuja na usherati wako, but you want to drop that today. Unataka kuacha kibuyu hicho, otebe Yesu kwa manyere, because as you are seated, God knows abantu mbali tu isaranzeta
tubangete rero marago bangi tuguchigokora yani nabo manyete nga etugo basta erandi okole lakini rero mwanyarebe ngorara basta erandi okole nyarebe nkumena na tore bono basta ekora lakini uliereti ngomo kwani ayenurandia ayerandia lakini gutene nsemo yawo basta ekore nsemo yawo yokorandi ngiti ngomo kwani yani nabe kunyarikana naye nura ekina kari kyakabuyuka obwato kuna koligia okuna kobuchera amache. I want to tell you as they sing ligere linga Yesu ugokwere tu musaraba anasema njoni kwangu nyote mliolemewa. If it has been heavy vile ilikuwa nzito kwa yule mwanamke akasema tosha, I want to drop this bucket and run and tell people. As they sing, make a decision in Jesus' name.
Amueni leo, enyi wanadamu, enyi wanadamu. Leo kwake Mungu, kesho kwake Shetani. Tumekuwa vuguvugu wala si moto, kinywa cha Bwana hakitavumilia. Mwisho wa yote kilio kusaga meno. Leo kwake Mungu, kesho kwake Shetani. Tumekuwa vuguvugu wala si moto, kinywa cha Bwana hakitavumilia. Mwisho wa yote kilio kusaga meno. Tumekuwa vuguvugu wala si moto, kinywa cha Bwana hakitavumilia. Mwisho wa yote kilio kusaga meno. Leo kwake Mungu, kesho kwake Shetani. Tumekuwa vuguvugu wala si moto, kinywa cha Bwana hakitavumilia. Mwisho wa yote kilio kusaga meno. Praise the Lord. Msimame hivyo hivyo. Mtaleta wimbo mwingine. Wana Matunwa Camp Center, tunapofika mwisho wa somo na fundisho leo mchana huu, hakika ni kwamba the great controversy ama pambano hili kuu ipo siku litaisha. Ipo siku litaisha. Tumejifunza kwamba neutrality is not possible. Haiwezekani ukakaa tu. You have to take a position. Lazima ijulikane uko upande gani. Mathayo 12 mchungaji 30. Mathayo 12:30. Ni kwamba ipo siku tutafika mwisho. Ipo. We are not going to be here for long. Sijui siku, sijui mwaka, lakini ipo siku. Biblia inasemaje? Ndio. Mtu huyu ni Yesu anayezungumza maneno haya. He who is not with me, he is against me. Ambaye asikusanye pamoja na Yesu, yeye utapanya. You have to make a choice. Lazima ufanye uchaguzi. Kama haupo na Yesu ama wewe upo kinyume na yeye. Kama uwezi ukakusanya pamoja naye. Tunaposema kwamba tukusanye, watu waletwe, and you are seated and you are there, unatapanya, you are scattering. Ayeni gogendete goseberania ebibiri bie yesarentere. Mchana wa leo swali that we have to answer questions. Will you preach or remain silent? Hivi utahubiri au utakimya? Will you live as a witness or hide your light? Utakaa na kuishi kama mwenye ushuhuda ama utaficha mwanga wako? Will you stand with Christ the King or get lost in the world's confusion? Je, utasimama na Yesu ama utapotea katika changamoto za ulimwengu huu? But the truth is the gospel must be preached. Kwamba lazima habari njema hii ikahubiriwe. Na it will be preached either by you or by somebody else. The only question, will you be part of it? Swali ni kwamba je, na wewe utakuwa mmoja wao? Makambi haya yatakapokamilika, where would you be? Utakuwa katika sehemu ya wale ambao tunakusanya au utakuwa katika sehemu ya wale ambao tunatapanya? Ombi mchana wa leo, be a living witness of the kingdom. Kama umeitwa katika mafundisho yetu yote tuliyokuwa nayo tangu asubuhi, hata katika stewardship niliyokuwa nayo asubuhi, tumeombwa kuwa mfano mwema. Tunaombwa kuwa mfano mwema.
Uwezi ukasema vile tulivyokuwa asubuhi tukisema hapa eti kora mnango gotebia to kora mnango rendo kie ngokora. Wewe unatapanya if you have that attitude. Share the gospel wherever God places you. Kwamba habari njema hii popote pale ulipo. Bantu mbali toko banone chigasi chito. People don't know if we are Adventists. Hawajui kwamba tumebatizwa na tumemkubali Yesu. Tumeombwa katika bambano kuu kwamba popote pale tulipo tuweze kuambia watu kuhusu habari njema. Commit yourself to the final work in the great controversy. Kwamba jitoe na wewe katika matoleo ya makambi haya, katika kurudishia Mungu shukrani, katika uimbaji wako, katika matoleo yako. Be committed. Jitolee na wewe. Erwe na haya asemereme ya Nyasaye. Teba ningo gosugumwa. Neba pastor na tangasa tatangaset. Ayeru asemereme. Geko gero mweli nkoerere ekere historia nsego sieko utakuwa wapi? Mungu atusaidie na atubariki. Atujaze na Roho yake Mtakatifu. Ili historia ya dunia itakapofungwa, habari hizi za mchana wa leo sisije kuwa ushuhuda kukuhukumu kuingia katika jehanamu. Lakini hiwe ni kwamba utasimama na wewe katika upande wa Yesu, tukimlaki mawingoni, tukienda nyumbani kupumzika. Ndilo ombi langu katika jina la Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu. Tuamini na tuombe kwaya alafu ndio mtaimba. Tusimame. Huwa nakuwa sina haraka wakati wa maombi. Timbu ati haraka yuko sawa. Ona bongo kwa chinsura imuka ngore kwa bwatira none kirogo asirinde tu amana gusaba wono kwa yerera nga ingochi teta hatango kwa na nere. Tuamini na tuombe. Baba yetu utupendaye upeo ayo tuanchite yani nonya na soko ligereri waito tanyare monene mbuya mona asengi chomu gasomu ya yamana asengi nchogwa kwanira mona intwe enchiri ya tokira se ekanise ya matunwa sao gosaba kwane nkolinga kero ya omoyo yeigwa moikomo chenu onyara ko bago toyebekera buya na ndoto konye kobeka mangana ya soboronge elikero yo moitanya ariko bagako yakorera egokoira ni oboruoti bwa utato monene mangana ya twaigure ero tacha gutugambia kuri tone na sense mo yao tokoire ni ngambu ya mona yakora wato boli likorwa se ogosira bia mona sama abira ao atoisanire go ikabona. Hata vyombo hivi ambavyo tumevitumia tumeona mkono wako, maana Mungu umesimama pamoja nasi. Hata ingewezekana zinyamanzi, hata ingewezekana hata stima iende, lakini tumeona mkono wako. Habari yako imefika kwa kila mmoja. Tunaomba sasa ukatutie nguvu kupitia kwa jina la Yesu na nguvu ya Roho Mtakatifu, ili tuweze kuyatia haya maneno kwa matendo. Wengine tumeitwa yes, we love Jesus the Lord. Umetuita jinsi tulivyo, lakini you want us to open our life. Umehitaji kwamba maisha yetu tuyafungue, ukatafute ndani ya vyumba vyetu vyenye giza, ili Mungu uweze kutuokoa. Sasa anza safari pamoja nasi. Wiki hii itakapoisha tuwe tumebadilishwa kwa jina la Yesu. Tumeomba na kuamini. Amen. God bless you. Wimbo. Sikiliza ndugu yangu, una shaka, japo nguvu shetani akuvuruge, pambano lipo mbele, ni pambano kuu, usikate tamaa, mtazame
kuishi ndani yake. Pigana vita vyako, vita vya kiroho, taraji yako na iwe kutimiza mema kwa roho na kweli. Msujudu Bwana zaidi kuishi ndani yake, zaidi kuishi ndani yake. Nyenyekea kwake Mungu atakuongoza, japo majaribu mengi na changamoto, pambano lipo mbele, ni pambano kuu. Usikate tamaa, ujitie moyo. Pigana vita vyako, vita vya kiroho, taraji yako na iwe kutimiza mema kwa roho na kweli. Msujudu Bwana zaidi kuishi ndani yake, zaidi kuishi ndani yake. Pigana vita vyako, vita vya kiroho, taraji yako na iwe kutimiza mema kwa roho na kweli. Msujudu Bwana zaidi kuishi ndani yake, zaidi kuishi ndani yake. Pigana vita vyako, vita vya kiroho, taraji yako na iwe kutimiza mema kwa roho na kweli. Msujudu Bwana zaidi kuishi ndani yake, zaidi kuishi ndani yake. Pigana vita vyako, vita vya kiroho, taraji yako na iwe kutimiza mema kwa roho na kweli. Msujudu Bwana zaidi kuishi ndani yake, zaidi kuishi ndani yake. Abake n'abanene abana ba Nyasaye tigamba kwani mbye muri nainde aina mangana maya twanyorire Ndiye njia ya uzima, katikati ya uzima na mauti Mungu ana wa for lunch nainde to karanse buna toleiga togendera mufundisa kamorogoba abageni boka barasoko jari suka senje ya lunch nabo igo
ntoro baketo narete ekero kwaragire kwagenda teko babuya uragire na indo gende ekiagera otwarosi Yeye pekee ndiye njia ya uzima. Katikati ya uzima na mauti, Mungu anakutuma uende. Utaangaze Injili, atakayesikia asikie. Utaangaze Injili, atakayesikia asikie. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Bali nyama sasa ni wewe program chama bina marande sigandora soko boko. Biamono sana. Lakini mama utia sawa Last Sabbath. Mtu abatawete ni kambite. Nabo watch. You wanna want to get about having sorry? And I wanted to go attend auto live YouTube and studio ko kuinuka. Na live okaba YouTube kuna wana tetemba explain eli biyamomanya so that you share the information abande na abanyoledi ngana bunatwarandeliwe. Aso liyo bwate smartphone. Onye ko bwate app ya YouTube. Okogenda ororo. Osachi Inuka Records. Ekoretere Matunwa Camp Center Camp Meetings 2025. Ekerogo ikirabwe o like o subscribe na ndo share eringi eyo. Elingi nele gabu. Obeke status yao asesimi. Erinde abasani bali ba bonse bibabwate namba yao bakore kieke banyore information yeyo nabono amaiganare na tebigumba kwani oyo minto Wycliffe Moseti momo maete mocho koro bwesta Thomas nere no atugocheti live oyo onde no mwana kokweno kumomanyi oyo bwanti Gladys Solomon nere na ale live Owen Onyando nele live ware boigo noyo minto Eunice Aisanda live koru Saudi Arabia tali mwembe ere gochichinsa chesko igo na omoroche na ba minto bagasane goto watch koru chinsa chesko igo kindly tigatoshe information yeyo ntonyora lingana ntutweka tonyora ring na abande bakore kieke banyole ona saywe biamana sogo ntegerera umo director we studio yaiga asumo ngwano yo frangia asane kora coverage nero ntebiri mbakwani musadi utinga sembe Andrew maiga itokuru matuno nayo biamana sogo ntegerera ekero twanyori tangase yo kuruase omusai na baria miaka ya chire na botoko enda se abasai baria bake batoroka igendekyo kiara baria miaka ya chire miaka ya 80 bune yane na botoko enda se baria abake batoroka ringa ki YouTube ye okora lindege na tusanga so bwam bono ebuna tuate balanchinero aba deacon na balisia etoko tigara gochari ense make ekero lanchi ye takete gochaka na boigo Mary Kennedy Rael Sakari Beatrice Anzemo Piria Nyamao na kwambuka ubwoge ensemo yaba dikones une tangazo ya chire inu mocho okoroba chenu mambi igo tumweba semo kwa bekiru onyare ko bagoikirani igo abali students tobe ko chimata na abadikon to be kanenga kitobo cho kare mirobiri ya se weekend imanyeti uyo go sabire ndagera onyo rangega ati sabire ndagera nawe onye
Teyo. Atakayesikia asikie, utangaze Injili. Atakayesikia asikie. Tazama kisa chake Ayubu, alivyoshikilia imani. Alijaribiwa, hakuaibishwa, na hakuwa na imani haba. Kama Ayubu, shikilia imani. Kama Ayubu, shikilia imani. Shikilia imani yako ndugu, Mungu yunawe siku zote. Mtegemee yeye pekee, ndiye njia ya uzima. Katikati ya uzima na mauti, Mungu anakutuma uende. Utangaze Injili. Atakayesikia asikie, utangaze Injili. Atakayesikia asikie. Shikilia imani yako ndugu, Mungu yunawe siku zote. Mtegemee yeye pekee, ndiye njia ya uzima. Katikati ya uzima na mauti, Mungu anakutuma uende. Utangaze Injili. Atakayesikia asikie, utangaze Injili. Atakayesikia asikie. Shikilia imani yako ndugu, Mungu yunawe siku zote. Mtegemee yeye pekee, ndiye njia ya uzima. Katikati ya uzima na mauti, Mungu anakutuma uende. Utangaze Injili. Atakayesikia asikie, utangaze Injili. Atakayesikia asikie. Shikilia imani yako ndugu, Mungu yunawe siku zote. Mtegemee yeye pekee, ndiye njia ya uzima. Katikati ya uzima na mauti, Mungu anakutuma uende. Utangaze Injili. Atakayesikia asikie, utangaze Injili. Atakayesikia asikie. Mlango wa rehema uwazi, ewe Mkristo wajua hivyo. Ng'ang'ania ufalme, wang'ania ufalme. Jipange, ujitayarishe. Fanya matengenezo, dumu kwake Mwokozi. Fanya matengenezo, dumu kwake Mwokozi. Historia ambalo washiriki watu wa lile kanisa walikuwa maskini, ni kanisa la Kimakedonia. Nyinyi ni maskini? Unajua hata ukiangalia tu hivi, nyinyi ni matajiri kupindukia. Sisi ni matajiri kupindukia unapofananisha na kanisa la Kimakedonia. Hebu ngoja nikwambie tu na nikuelezee uelewe namna na chinzi ambavyo sisi katika kanisa hili ni matajiri
kuliko kanisa la Kimakedonia. Ungetembea katika kanisa la Kimakedonia, aungeona cement, aungeona simiti. Lakini hapa asi, hata wewe pia uangalie, si ni simiti imejenga tu hapa. Kanisa la Kimakedonia hawakukuwa na viti vya plastic. They were sitting down. Kanisa la Kimakedonia hata wapo washiriki kwa sababu ya umaskini walikuwa wanakula ugali na pilipili, hakukuwa na mboga. Lakini nyinyi nyinyi mnakulanga na pilipili kuongezea appetizer. Kwao haikuwa hana appetizer, kwao ilikuwa ni mboga, maana hawa watu walikuwa maskini kupindukia. Lakini licha ya umaskini waliokuwa nao, Biblia inasema ya kwamba umaskini huu uliwaongezea utajiri wa ukalimu. Sisi ni wakalimu. Kumbuka tunazungumzia give us in all seasons. Watoaji katika nyakati zote. Si wakati ambapo amekula mshahara, si wakati ambapo amekula bonus ya chai, si wakati ambapo biashara zimekuwa sawa. Kwao walikuwa wanatoa in seasons and out of season. Lakini sisi hapa, unajua hata unaweza ukaangalia watu ambao wanaotoa kwa nyuso zao na utaona vile wataonekana. Kuna watu wengine wanaposikia stewardship kwanza waende waone huyo mgeni wa stewardship, wanaanza kumchukia tu for no good reason. Maana anaguza nini? Hela. Lakini watu usahau ya kwamba hela tulizo nazo ni za nani? Ni za Mungu. Na mwenyewe ndiye anahitaji, anakuambia tu wewe ni wakili, yani wewe ni msimamizi tu, nimekukilimia, na kwa sababu hiyo nahitaji ukarejeze vilivyo vyangu. By the way, my elder, camp offering yenu ya makambi ya mwaka huu ni ngapi? 200,000. 200,000 only. Only 200,200. Mmefikisha ngapi? Hata nusu bado. You are almost. Mmefikisha 1,200. 100 na treasurer angekuwa hapa angenisaidia. Kuna treasurer hapa? Hayuko? Okay. Kwa hivyo kila ambacho tunachojifunza hapa ni kwamba these people, watu hawa wa kanisa la Kimakedonia, they gave even when they were in a condition that the Bible calls a great trial. Yani wao walitoa hata wakati ambapo Biblia, ama kipindi ambacho Biblia inaita kipindi cha dhiki na majaribu makubwa katika maisha yao. Na kwa sababu hiyo ninajifunza jambo jingine la pili. In verse number 3 Biblia inasema hivi, verse number 3, maandiko yanasema, maana na washuhudia kwamba kwa uwezo wao, yani kwa uwezo waliokuwa nao, na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walivitoa vitu vyao. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikiza. Unajua mimi nilishangaa wakati wa offering, wakati ambapo tulikuwa tunatoa sadaka. Mchungaji alisimama hapa akauliza, ni wangapi ambao wamekuja na sadaka mbichi? Kanisa lote mzima hakuna mtu ambaye alikuja nayo.
maana aliuliza watu wainue mikono, lakini watu hawakufanya nini? Hapakuwepo hata mmoja. Kwa hivyo nikapigwa na butwa. Je, inamaanisha nyinyi sisi vile tuko hivi, tukipita kwa kila nyumba ya kila mshiriki, hakuna mtu mwenye ako na ng'ombe? Hakuna mtu mwenye ako na mbuzi? Si basi hata ungeleta paka yenye umebarikiwa naye, ama panya. Mko na panya by the way kwa nyumba? Nyinyi watu mko na panya? Ziko? Mbona hukuleta hiyo, maana ndio umebarikiwa naye? Ni chakula ya paka. Kwa hivyo uliacha hiyo chakula ibaki huko nyumbani? Anyway, nilishangaa maana hakuna mtu hata mmoja. Ngoja niwaambie, ungekuwa ni wakati wa kanisa la Kimakedonia, kila siku walikuwa wanaleta mibaraka ya vitu walivyobarikiwa navyo. Ni ombi langu ya kwamba nasi pia Mungu atusaidie ili ya kwamba tuweze kuwa na roho kama ya kanisa la Kimakedonia, ili ya kwamba katika sekta ya kutoa, maana tunazungumzia watoaji wa kila nyakati, iwe ni wakati mzuri, iwe ni wakati mbaya, watu ambao wanaotoa, maana wamebarikiwa. Zaidi ya kubarikiwa, washamkubali Kristo kuwa mwokozi wa maisha yao. Maana roho ya unabii inasema hivi katika kitabu ambacho kinaitwa Acts of the Apostles, nasoma chapter number 32 page number 343 paragraph 1. Mwandishi huyu anasema hivi, historia kuhusu kanisa la Kimakedonia: nearly all the Macedonian believers, they were poor in this world's goods. Anasema ya kwamba kanisa, washiriki wote wa kanisa la Kimakedonia walikuwa maskini wa vitu za ulimwengu. Alafu anasema ya kwamba but their hearts, they were willing and they were overflowing with the love of God for his truth. Anasema ya kwamba lakini mioyo yao ilikuwa imejazwa na upendo wa Mungu wa ukweli. Na anasema and they gladly gave for the support of the gospel. Kwa hivyo walitoa kwa furaha kwa sababu ya kusukuma injili iende mbele. Ngoja nikwambie, unapotoa hutoi kwa sababu unamtolea mchungaji. Unapotoa hutoi kwa sababu unatoa ili ya kwamba mtu fulani afaidike. Hebu sikiza, unapotoa inaashiria ya kwamba unatoa kwa ajili ya kueneza injili ya Mungu. Hebu sikia, ipo siku tutakapokuwa mbinguni, tutakapokuwa tumeingia mbinguni, Yesu atakuambia wewe ndi ulihubilia jirani yako akafika wapi? Mbinguni. Na hapo utauliza swali, Mungu ama Yesu Kristo, je, ni wapi na ni siku gani nilipewa kipaza sauti nikasimama kwenye jukwaa nikahubiri na huyo akaokoka? Alafu Yesu atakwambia, unaona ile fedha yenye ulitoa wakati fulani, ile fedha ilitumika mahali fulani, mhubiri akatoka hapa akaenda mahali fulani kwa sababu ya uwezo wa ile fedha. Alafu alipofika pale akahubiri, zaidi ya kuhubiri, ndiyo maana huyu leo ameokoka na yuko hapa mbinguni. Alafu itakuwaje? Huzuni. Sasa wakati wenye utoi, you are against the gospel. Wakati ambapo ufanye nini? Utoi. Wakati ambapo unajililia na wanyenya sae na akoreteki na aroche nyasaye tarochi. Maithichiza jitu tuwa mubekera nyasaye ngaro nyasaye na akoreteki. Let me tell you, we should be givers in seasons and out of season. Givers in all seasons. And that's why in verse number 4 Biblia
inasema maneno yafuatayo, verse number 4, wakituomba sana pamoja na kutusii kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Kwa hivyo ninalosoma hapa ni kwamba ninajifunza in verse number 4 ya kwamba they basically begged to be allowed to have part in contribution of the poor. Yani wao waliwasii, walikuwa wanaomba kina Paulo angalau wawaruhusu ili ya kwamba waweze kuingia na kujiunga na kina Paulo kwa ajili ya kutoa, ili ya kwamba wakawasaidie walio maskini na wasiokuwa na uwezo. Nataka niwaulize kanisa hili la Matuno Camp Center, ni mara ngapi uliona maskini akiwa na hitaji ukajitolea hata zaidi ya uwezo wako ukamsaidia? Ni mara ngapi? Aya, ni mara ngapi uliona jirani yako labda leo hakukuwa na unga, zaidi ya unga labda hana mboga, zaidi ya mboga labda kuna vitu ambavyo vimemkosa, ukachukua sehemu yako ukaenda kisiagi, ukasiaga, ukaleta ule unga. Wala ambao wananiombea sana, najua napenda watu wenye wanaomba sana maombi. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Leta hiyo kamera hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya, endelea kuomba sana. Unajua, sikia nikuambie, naande tiana na raba te iko sebon mai tembi yamba erese. Okay, nuna bantaba bono eriga nago sabire torara kiagero ise korara molisi na bonda korengere bo benga ikwenge botuko igo nae kwa manye bintu binde. Ni mara ngapi ulichukua nafasi yako ukaenda kisiagi, ukasiaga, zaidi ya kusiaga ukapitia sokoni, ukafanya shopping ya mboga, mafuta na kadhalika, ukatembea kwa yule jirani yako ambaye labda hana uwezo na hana hivyo vitu, ukamtunuku. Wengi wetu tunafanya once na tunaacha, alafu wengine wanakimya, wanasema acha akuje kufanya nini? Kuomba ndio umsaidie unga. Ngoja nikwambie, Mkristo aliyefanikiwa na Ukristo ndani yake, aliyeelewa upendo wa kutoa, ni mtu ambaye anayejitolea, anafanya kuanzia sehemu ya kwanza hadi ya mwisho. Maana hata Biblia inasema tutavuna tulichokipanda, tusipofanya nini? Tusipochoka ama kuzimia nini? Roho. Nyako mokonya lero, igorona mokonyete, mambinche mokonye, kwani inche mbwate. Nona endei orocho muntu yaichirera gusaba obosi igekombe, mambira nda ichagusabe mambieri nanda ichagusabe okorosa maana na bokorosa lakini okoremereri muno Kristo. That's why we are told that we should be givers. You know, when you give, you are supporting the ministry in one way or the other. Okorwa, verse number 5. Biblia inasema tena kanisa hili walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia na kwa mapenzi ya Mungu.
Kwa hivyo ninalojifundisha in verse number 5 ni kwamba before they gave their money, they gave themselves to the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord, church. Are you with me? Mnanielewa? Tuko pamoja. Kwa hivyo jambo la kwanza katika kutoa, kabla haujatoa fedha zako, kabla haujatoa mali yako, ni kwanza utoe nafsi yako, maisha yako kwa nani? Kwa Bwana. Maana utakapotoa maisha yako kwa Bwana, mambo na kutoa hela, mambo na kutoa labda mazao yetu na vitu vingine haitakuwa ngumu. Utakapoona mtu ambaye atagetakamu amanye wakoranaki, amanye kurwa, mondo itaratoleka. Ngantire ni mutuga iga nesadaka ye kambingo kore kweli ngo promote moganye yani sorole korangeli tata baba kwebereri ngo kame bakochoru abantu banyasaye bali bakoyunga chiwe serenga chigenerwe kambi 1200 Janida willing was support emeremei na atenenire with my 50,000 was onye kore capable na atenenire inga ekambi yo mwaka oyo ngaramie if it's camp expense yons inche keren sai nago seneti no bwate friends no bwate abana, you can speak with your kids bali abasani babo nayo uri abasani bao ngoda bwate abasani kanise nayo uri abasani bao mobwaterane mwakore kambi togani toiche sabate togo sabe ayoru go 50,000 next nande tochi to sabe nande moru go seni komi ana eto koros muna boni gana nde kanisa kete baganda ingoma the pastor ngange toro tiki kanisa yani round ye toru echia matanga sabate gocha toru echie kwaya sabato yende goche fellowship neto kaneti sabato yende goche kambinge yani banya gusaba kira chinza and you are there, you are capable na bogo tenera igento gete okanyora nga togo skamo asobwango na asobuya, and that's how blessings they come. Na ba maseni agocha igo they wana in na agenda segete nande ingo kwana mona bashiriki ngabateiga manyete ndonkero mondo etakwana geke mambe chi denomination chinde pastor okwana onye Catholics iba korubuya kobwa aba esidi inche I personally I can testify some denominations ichi korubuya, and that's why they are blessed. By the way, let me say so much than us, of course into blessed, lakini nyasaye na abaseneti mono gotobwa ngingo gotebelio inche ekerenko endonye visitation ngotarande mechions chinyomba cho, lakini madam enyomba na very blessed also maybe ne ya PG ya Catholic ose chin, lakini esidie pastor ndo bwate mechando tosabere togokora amina pastor genda buya ngende PG mo PG tago tigo morandi asoke kuru nyomba onye ta komo sisenia mona kende kionzi oko ende nkabantu bari so poor, lakini we sagara oruzi osina kamia oyo tabwa tipi dige na liye ngoko oko bekera obade kera mugotaranga pasta korana gendo roseri gorage akino na etigango bol oroche ngende nyombe ngamneyo maego chabuo endo gonte ya santi pasta ikabia ana oroche ndaisa kogenda ekerengo chakoena ngongo chakosabira sabanda babiri ngonko inyora airiga ali ngogosabira na te nganya sai once do chibu gosaboko nagenda nagotigira chirana, lakini oliokonga I go I recall you in prayers mpaka noenya sao cha komoseni ayabona kanya te anga pastor genda bia ama pastor korona iki dia mono give us
with joy. Brian Mwambeke pulpit late. But let me try to rush. The spirit of prophecy. The same book of Acts of the Apostles, chapter number 32, page number 343, paragraph number 2. The willingness to sacrifice on the part of the Macedonian believers came as a result of worry-hearted consecration. Abantaba, they gave themselves. They were consecrated before the Lord. Moved by the Spirit of God. Wakasongeshwa na roho wa nani? Wa Mungu. They first gave their own lives to the Lord. Kwa hivyo jambo la kwanza, walitoa maisha yao kwa nani? Kwa Mungu. Na anasema, then they were willing to give freely of their means for the support of the gospel. Kwa hivyo, baada walipotoa maisha yao kwa Yesu Kristo, ilikuwa rahisi kutoa kwa ajili ya kusukuma kazi ya Mungu. It was not necessary to urge them to give. Rather, they rejoiced in the privilege of denying themselves even of the necessary things in order to supply the needs to others. Kwa hivyo watu hawa, mwandishi wanasema ya kwamba haikukuwa jambo la busara ama haikukuwa jambo ambalo lilikuwa ni lazima wangeomba watoe. Lakini walipendezwa, wakafurahia wanapotoa. Unajua, let me tell you this. Kuna watu ambao Mungu amesaidia. Mtumishi wa Mungu wasipotoa wanasikia ni kama maisha yao yako namna gani? Hayako sawa. Again, the kinchenge kong apenelkere, more especially on Sabbath, Saturday. Yani, inko igunga indika esabate gocha goika ngende kanisa. Yonto igwana ini. Indika esabate gokoraki egocha goika ngende kanisa. Kia ikire chinsa iga chiamaro gobanande kerenko ralire litete kulimera na chaka gotwara what we call uzuni. Ndoigwana ini. Yani na chaka koigwa bubi. Nge sabato yakore naki nko eregochi. Lakini abande sabate ende kaegocha koera. Yani banga mno mundu tokoina gere bintu gochie gunime utakoera bwangu. Utakoera bwangu. Na benga mno korwa. Yani ndika omuntu yago chakorumo tugaiga. Atigo taya mangana yokora naki. Yokorwa. Yekera kwa igure ngabono twatigere 5 minutes tokore bwango toru bwango omoyo bono chaka goterema. Yekera tere ngabono to sabe bono ndegi akore naki. Nyasaye atokonye tutware the spirit of the Macedonian church in terms of giving and supporting the gospel. May God bless you in Jesus' name. Tutena so usaba. Usabatore. Baba wetu na Mungu wetu mwema, asante Kristo kwa nafasi hii na kwa sababu uwepo wako katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa sababu ya fundisho hili. Mbele yetu ni kwamba Kristo, neema zako zikatoshe, katupe Roho wako Mtakatifu ili ya kwamba Kristo tuweze kuwa watoaji nyakati zote. Tubariki, ni katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Barikiwa. Atakayesikia asikie, utaangaze Injili. Atakayesikia asikie, shikilia imani yako ndugu. Mungu siku zote, mtegemee yeye pekee, ni njia ya uzima.
asikie, utangaze Injili, atakayesikia asikie. Shikilia imani yako ndugu. Erieta dio watora ogotera okuya rieta ria Yesu obonene asengondi na mwegenire Yesu pono nanchiro motoria nanchire rietaria terava maraika erieta riowatora ogotera okuya rietaria Yesu. ¿Lo sabe? Nyasaye itomia nanto achira so swa sinse chiga torno bongo boko ira lingambi yamana sobo gima nambi yamana kara watra tro bwaro kurma mitwari ire pini Nyasaye to nare pindi ker tingo so akira sobo swaito to asabiro to aburio ama opetegera rio buya otokwanire Nyasaye to bunora rere buya kukato akore ritu keri buya bwa otibore mase gatia ito makawenera sore nsio bya bwa no mwana Yesu motoria. Amen. Bless the Lord. God is good all the time. Buya mole mwens na ki moiwete engore waka. Kinege pindi kia Heritage Ministry. Tutagete gochaka matwanya rogotera tiga tusabe mutongi tata Nyasaye tuwakira ngambi yamana aseke ukibugima yamane ikiagara twakorire ipindi bya kurumambi naende twasoira aseke pindi kende karto soige pindi gya afya twasabira wa monaintu wetera Kristo Yesu mutolitu. Amen. Eke nege pindi kia afya manyete twaliranji tali bayo twaliranji twensi naende abande batanga ntwalisya tali bayo kera kwalire ranji ngiyeko bwati kitoro abwa sole confirm gose space nero. Naomba watu wote wasimame. Ikiwa wewe si mgonjwa, naomba usimame popote pale ulipo. Simama tu kwa muda mchache. Tusimame tu wote. Tumesimama. Fukuza usingizi. Teli chitorongo. Seli chitoro. Nage uchi seli ule. Sagale buli kabisa iga. Oseli chitoro. Pantu mbale batali sagara. We sagaire. Taiba no yore komonga tonde terera na ende ndale. Karansa wono. Wakati huu ni wakati wa kipindi cha afya. Mada ya siku ya leo kwa lugha ya Kiingereza inasema Biblical Basis of Health Ministry. Biblical Basis of Health Ministry. Tunapoangalia Biblia, Yesu ndiye tabibu mkuu. Si ni ukweli? Yesu ndiye tabibu mkuu. Na hakika Yesu alikuja ili sisi wote tupate wokovu. Naomba mmoja wenu anisomee kitabu cha Yohana
10 mstari wake ni wa 10. Yohana 10 mstari wake ni wa 10. Yohana 10 mstari wake ni wa 10. Yohana Injili omoibi tagocha gotatigaibe na konyenya na gosalia njeni wana achete elinde babe na kieke nobogima. Okay, asanteni. Nani ako na Kiswahili? Tuko Yohana Injili 10 fungu lake ni 10 tena. Okay, ni nani amepata? Okay, someni. Sijui kama nikikuomba usonge mbele kidogo utakubali ili niweze kukupata. Kiwa utakubali itakuwa vizuri. Yohana Injili fungu lake ni 10. 10 mstari wake wa 10. Yes. Mwivi aji ila afanye nini? Aibe. Hivyo kazi yake akikuja lazima afanye nini? Aibe. Na kuchinja na kuharibu. Mimi nani huyu? Yesu alikuja ili wawe na uzima. Akina nani? Sisi tuwe na nini? Na uzima. Hivyo Yesu alikuja ili wanadamu wote wapate uzima. Yesu anapo watuma anawaambia nendeni mkawaponye kwa jina la Yesu. Kitabu cha Luka 9 mstari wa 2. Luka 9 mstari wake wa 2. The book of Luke chapter 9 verse 2. Akawatuma. Sorry. Na kuwaposa akina nani? Wagonjwa. Na kiwete yegote. Yesu akabatuma korandio boruoti bwa Nyasaye na kowenia abaruaire. Igonga Jesus is concerned so that people are healed physically and spiritually. Tuwana ine abantu bawene kemubire naende bawene naki kemoika. Kero wene te kemubire naende ukawena kemoika. Igona liole naki liole burunge. Oisa kowena physically lakini spiritually goro murwaire. Igafi ya umbiere. Igafi ya uteli naki teli buya. Lakini Yesu igawa emphasizing atageta abantu babe healed both physically and spiritually. Abantu bawene kemubire na kemoika. Ekeranto babwenire kemubire na kemoika nonye no gusasima na kiokoba kokoba kole buya. Onyayo utoke ukuru mwande nonye ne kambie noche. Tugo Tazama kisa chake Ayubu, alivyoshikilia imani. Alijaribiwa, hakuyumbishwa na hakuwa na imani haba. Kama Ayubu, shikilia imani. Kama Ayubu, shikilia imani.
Shikilia imani yako ndugu, Mungu yunawe siku zote. Mtegemee yeye pekee, ndiye njia ya uzima. Katikati ya uzima na mauti, Mungu anakutuma uende. Utaangaze Injili, atakayesikia asikie. Utaangaze Injili, atakayesikia asikie. Shikilia imani yako ndugu, Mungu yunawe siku zote. Mtegemee yeye pekee, ndiye njia ya uzima. Katikati ya uzima na mauti, Mungu anakutuma uende. Utaangaze Injili, atakayesikia asikie. Utaangaze Injili. Omonge tigato sabe tu aliani gipindi kia family life na sae tata no mwana muikomo chenu tata mbia mona seke ukyo ugima wato ire tutari gwakana kende mbia mona se ipindi bia itire na kito waso ase ipindi kia family life to botegera liubuya mukwana omekechegara wa soro mutumeke bunora orebia wetira sidetera Yesu Kristo na sabina kwegeni mukwani karibu. Onye ndiri nche na wate chimbaba Babeli jambarore babe no kumbarore amona. Tusimame wote. Onye ndiri nche na bwate chimbawa anga na iruruka ingiko mochoria babeli jambarore babe no kumbarore amona bande bamenyeta aye ayerera oye ensengo sambwere tumekuja tumechoka katika kuishi kwetu, tumechoka katika boma zetu. Baba na Mungu mkuu, tunakusihi hurumia boma zetu, kazilinde kabisa. Tunapoendelea kupata maarifa jinsi ya kuishi, Baba ututendee, jina lako litukuzwe, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Niliwaambia kila wakati wa vipindi vyangu nitakuwa na muda wa kidogo tu wa dakika 10, lakini mtaniletea kesho sanduku la maombi, tunaandika maombi yetu tunaweka. Karibu. Jioni ya leo ninawaambia jambo moja tu. Katika vitabu vyetu vya roho ya unabii tunazungumzia familia. Lakini nataka tu na wachukua kwa maombi kidogo. Wana wa mfalme, unapoangalia vitabu vyetu vya roho ya unabii inazungumza hivi: if ever there was a time every house should be a house of prayer, it is now. Konye chinga kichiare kerenka yare ko benka yogo sabandire rieri mbono yama yagotaba ko chinseni nkeki kiabeire abana banyasaye katika boma zetu. Kama si Mungu hatuwezi toboa. Mambo yanayofanyika pale ni mambo yameharibiwa na yule mwovu. Sasa hakuna amani katika boma. Mzee utaweza fikiria umeongea salama na mama, kumbe mama ndani yake anaona huyu mtu huyu. Sasa unapoangalia unaona tunakuwa cancelled. Mwandishi anasema ni nini hii imetendeka mpaka iwe kama kila familia iwe ya maombi? Ni jambo linaloitwa hivi infidelity prevail.
Katika ndoa mambo ya kutoaminiana yamejaa. Ogosoa nyumba na ogosoa nyumba. Yo mambo iko. Wakungu bara okagamo gasoro mukungu muronge, lakini mipango ya kando hapa kwa kijiji namba 1. Hiyo ndio inaendelea. Kama kuna wakati wa kuomba ni lini? Ni sasa. Na anasema kwenda chini, corruption prevail. Kwa nyumba pale kuna mambo yanayotendeka. Watoto wataesa mcorrupt mama na watoto wataesa mcorrupt mzee. Mzee na watoto wengine wataesa chukulia mume kifingine. Hivyo nyakati hizi tena ninawasihi kila mmoja tuchukue dakika 3. Nitamaliza na maombi. Tuombe Mungu, saidia familia yangu. Lakini unajiombea kwanza, alafu unaombea watu 5 hapa na familia zao. Unasema Mungu, hii ni kipindi mbaya. Ni kipindi niliwaambia watoto wetu hatuwafikii. Wamelewa, wamekunya vitu vingi sana. Wana wa mfalme, wakati huu naomba tuchukue muda mchache kumlilia Bwana. Omba uombee wenzako 2, 3. Ombea familia zao. Na chagua familia moja kwa kijiji unayojua hakuna kuelewana. Wanaolewa, wanaokunywa, mume na mke na wao waombee kwa wakati huu. Na jambo la 3, situwezi sahau, tuombee kama wanenaji wa mkutano huu. Itakuwa tutakuwa na ushindi mkubwa. Sabato itakuwa mfuliko mkubwa na watu wengi watamkubali Kristo kupitia kwa ombi la siku ya leo, ama maombi yale tutayafanya kila siku. Hilo la 3 usisahau, mnenaji mmoja Pastor Gideon, mwingine Pastor Habakuk, mwingine Pastor Ochako. Alafu na sisi kwenda chini, hata ukisema yule mama wa familia, alafu useme wale wa vita wa watoto. Si hivyo, hata na sisi mmetuombea. Naomba hivyo. Alafu ya 4, kemea uwepo wa nguvu za shetani na mapepo kutoka hata kwa boma zetu. La 5, itisha uwepo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Nitaimba ukiomba. Alafu ukimaliza nami nitaomba. Ombi la mwisho ndiposa tuingie katika kipindi kwa muda mchache. I need the praise of those I love. What offering all life like way, that I may be true and faithful be. I'll live for Jesus every day. I want my friend to pray for me, to bear my tempted soul above, and intercede with God for me. I need the praise of those I love. I need the praise of those I love, to help me in each trying hour, to bear my tempted soul to Him, that He may keep me by His power. I want my friend to pray for me, to bear my tempted soul above, and intercede with God for me. I need the praise of those I love. I want my friend to pray for me, to hold me upon wing of faith, that I may walk the narrow way, kept by our Father glorious grace. I want my friend to pray for me, to bear my tempted soul above, and intercede with God for me. I need the praise of those I love. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana na Baba yetu, mbele ya kiti chako cha enzi tumekuja wakati huu. Ni kipindi cha familia, lakini Yesu tumeona peke yetu hatutaweza. Matatizo ni mengi katika boma zetu.
tumechachilia miguuni pako. Kila familia imeketi miguuni pako Kristo. Unaelewa changamoto zao, unaelewa yale wanayoyapitia. Baba, tuakusihi, turumie. Anza na sisi wenye tuko katika mkutano wa siku ya leo. Anza na wamama, wafundishe majukumu yao. Baba, anza na wazee wakakutii, ili familia zipone na tuwe na mibaraka ya kipekee. Baba na Mungu wetu, tumekuja mbele zako Kristo. Kuna familia nyingi, wengine wamelewa, wengine wameteseka, wengine wametishia kuachana. Kristo wa neema nyingi, tunaleta hizo familia mbele ya kiti chako cha enzi. Baba, zuru hizo familia kwa njia ya kipekee, na nuru yako ikawake na utukufu wako kazidi kuonekana. Baba, tunakemea na kuharibu mipango yote ya muovu dhidi ya mkutano huu kuanzia leo mpaka mwisho. Kristo, sisi tuko miguuni pako, tunazidi kukulilia. Baba, tuinue, uinuliwe. Mtumishi wako Pastor Gideon, mtumie jinsi upendavyo. Mtumishi wako Habakuk, mtumishi wako Pastor Jako, wote wainue Yesu. Walimu wa watoto, Baba mwema, nami pia tutumie ili tuwe wa mibaraka mikubwa katika makambi haya. Jina lako litukuzwe. Tuakusihi, mwaga uwepo wako, nguvu za Roho Mtakatifu kwa mtumishi wako wa eneo hili Pastor Margaret. Mpatise upya, haribu na kuteketeza matabau na matambiko yote kwa komiti ya camp. Baba, wainue, wajaze na uwepo wako, nguvu za Roho Mtakatifu. Elders wote wasaidie. Deacon and deaconesses wote katika eneo hili la Matunwa wasaidie. Tusaidie sasa tunapoingia kwa muda mchache katika kipindi chetu cha familia. Baba, zungumza na familia zetu zipone kwa jina la Yesu Kristo. Tumeomba tukiamini kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na mwombezi wetu. Tunaingia katika familia boma zetu. Kusudi la Bwana wetu, ninaongea Genesis 1:29-30. Tunaangalia familia zetu. Mungu wetu alikuwa na mfano mzuri sana kumuumba Adamu na Hawa. Kusudi lake hao watu waishi wakipendana, hao watu waishi wakionyesha mfano wake. Kuna research nilikuwa nasoma kidogo, nikaona kuwa jinsi kijiji kinajulikana, kinaonekana. Kijiji hiki kinaitwa namna gani? Kijiji nabige koro kumatunwa. Hapa Matunwa, picha ya Matunwa jinsi inaonekana. Mkiona watu ni walevi, watu hawajali, watu wako namna gani, jua familia ziko ndani ziko namna gani. Hiyo ndio mfano wa familia. Ukiangalia jinsi familia iko, inaonyesha jinsi Kenya yetu iko. Saa hii tunalia ati sasa. Lakini saa hii angalia, anzia kwa familia. Familia zimeharibika, ndiposa nchi yetu imeharibika. Hivyo wana wa mfalme tunapoangalia tunaona kuwa Mungu wetu mfano wake mzuri ulikuwa hiyo Genesis 1:29-30. Mtu kama amepata kwa Kiswahili anisomee. Rudi 26-28. Wacha tu hapo. Wana wa Mungu aliumba binadamu kwa mfano wake, na unapoangalia hata alipomuumba Adamu, alipomuumbia msaidizi wake walete mfano picha yake. Hakuwaumba ili walete picha ingine, aliwaumba walete picha yake na mfano wake. Unapoangalia sasa, tunapoangalia tunaona kuwa God saw everything that he had made, ilikuwa sawa na vitu vyote sawa. Hata Adamu na Hawa walikuwa sawa. Even though marriage was the first institution he established, God
in God's creation and declared to be very good. Marriage is hard and even if there are difficulties, Mungu wetu yeye kusudi lake watu waishi wakiwa wanafanya nini? Wanapendana. Aliona vitu vyote ameumba ni kamilivu. Iposa unamwona pale Adamu anapomwangalia Hawa alikuwa anaimba namna gani? Yaani hakuna familia hapa. Wachana na wachane, tutakuja siku yao. Tuko na wachane siku yao. Wana wa mfalme alikuwa anaimba namna gani? Ni nyama za nyama na mfupa. Yaani kila kitu kilikuwa sawa. Mambo yote yalikuwa sawa. Hiyo ndio picha ya Yesu, picha ya Bwana wetu katika ndoa. Lakini unapoangalia unaona kuwa wana wa mfalme tunapoenda kwenda chini, one may want to unaona with that marriage it was created so that even if there are difficulties, vitu vingi vimetambaratika nonyoba konguborororo iyaganiringa omoga kanomongina bamenye bakworokie bicha yarari yaigora abana banyasaye. Ndipo sasa asubuhi nikawaletea picha ya familia nzuri. Familia hata mimi ninayo tamani iwe familia yangu. Familia ya Zaburi 128. Ninaitamani sana. Hii familia unapoangalia hii familia kuna upendo ama hakuna upendo? Kuna uwepo wa Bwana pale. Juu inazungumzia mtu anayemcha Bwana, jinsi bibi yake atakuwa kama msabibu. Na unapoangalia kwenda chini inasema hata watoto katika boma hiyo inadhihirisha furaha ama haijadhihirisha furaha. Ni furaha katika ndoa ama si furaha? Si ni furaha. Hiyo familia inanipendeza sana. Je, katika kipindi hiki wana wa mfalme asobo kene pitorigereri chinga kiechi omogoko nora ase chinka obwa mato buyambaro yani gento nagechaiga note moteba ni moseke ekoroboro bokoreteki bororo abana baretire stress emichandero emenge omogaka na kwana ngakete yake beiga omonginako akorengerene umuntu uyu guchinero nchandeta nkibona agondebieke yani hakuna furaha. Hivyo tunaangalia tunaona kuwa kuna msemi mmoja, mwandishi mmoja anasema juu ya familia, anasema the atmosphere of the home. Yani jinsi familia kororekana obunobo moyo, the heart of life. Ni heart of life gonga kibona. Hivyo inamaanisha namna gani? Msinyamanze hivyo. Mbona mmekasirika kabisa? Sijawaambia kitu cha kuwafurahisha kwa baseki yake. Yaya, wacha tuanzie hapo. Abana banyasaye unapoangalia unaona kuwa enka na asebinto byosi pi omayete tigatorigereri omusikari gakorwa asenga taribo. Lakini omusikari abo okorwa asenke ebulegete enke bwate mechando akifika kwa barabara anafanya nini? Onyeneri isasi na barara somonto gekora nkobo ngombo koleti morembe toyo omwalimu okorwa asenke saregete gaikire sukuru moisio yobwe kaine nyoko omonyagitari okorwa asenke bunegete batari buyaiga bwamate botari buyaiga erio gakorikero monto erire opposite igenka no obogima bokoreteki no obogima bore no ebinto byonsi bira abana banyasaye muna tomenyete inka nabe kanisa ya Nyasaye gokoreki ekororekana gokora matunwa ebinto bire orore biro sete orora abantu baichanete buna bono mbaligiretinga abantu nonye barasoma gokobwe kambi no gocherekea lekiri abantu bakorete baichanete yani bakumetinga ndibo gocha ndiagocha gokora ingende nkabone ekora bono gento gete giasarigu abana bane meipyo yo moni rigose no boli ondo ibire chingende gekogera amatuko tomenyeta abana banyasaye sisi kunzuri. The atmosphere of my home is worse. Monto kago etago kuminga oyo nori orenge kambi bono ogo chakera geita kwa kumie binto bisaregete bono eriogirio keri koredeki erio nabaga kambanje tiriu kaigwe eriogi eroso kiri kuchimatunwa ogotigire ngabono igandwa mbeo gandwa ngitirwa abeire igabana banyasaye ninki togokwana
with such challenges, who can have a happy marriage? Did God make a mistake in instilling? Monenengo igaro watu walete mistake yokorosie nkeye ya magoso tayabu hate amagoso na mayapi, lakini dhambi ilipoingia ndoa ikafanya nini? Ikaharibika. Marriage, even if too difficult for human beings, for us to succeed, we need to depend on God and keep learning how to be patient, kind and understanding. Yani asenga kero monto gocha konyorango buya bononko babole e atmosphere nengia kero monto goikate gerere goikote meko ba kind mongina no nyeko bwata sirendoro bakungu ntoje to barigereria bakungu munatori no nyeko bwata sirendoro pi buo gote manga gaki elina nyora nchara nengao wacha ningie kwangu mahali furaha yote iko. Yani ogotema korete bicha engia ya Yesu bona riorio aki abana banyasaye omone noito noibwo marembe noibwo mogoko. Mbona tusirete furaha katika boma zetu? Tuwatera buyega ko bana Yesu se nyumba lakini togo ikaka kimi chando irago etanane ntira sobosyo tigo mwana chiagos kesa kweke beki imetueme kongwe hiyo kuna furaha kweli. Sasa naleta familia moja, miracles in which can be in our marriages. A miracle ege kone ingikira agerege kone ke korekane nkikira agerege konege korekane na kingo babori ine nyangi yakana ya gariri tokukwanira Yohana 2 kogenderara ingikira agerege konege korekane oseninkiege kone hapana muliniacha kitambo ingikira agerege konege korekane in a certain place God is present to work miracles in our respective marriages every single day. Abana banyasaye kero kurigererie nyangi alikana ya gariri obo maene Yesu igaliga tigwarari ase nyangi ekine kio egentege tangani o keragerege konege koreki yekorekane in our marriages akariganigwa ase nyangi yakana ya gariri ayakare boliga alibuo soma Yohana iyo timoteba nebintu byane nare kubataye ibere eyemo akariganigwa ase nyangi iyo epusoma Yesu alikuwa amealikwa katika harusi hiyo. Igegentege tangani nyogotagete peace ever in your family. Alika Yesu katika familia yako. Abana banyasaye asama tukaya toreo moerio. Yes, ni ndoa imeandaliwa ya kanisa. Ne nyangi boronge yake ye kanisa. Abantu beba kumwaliga ni Yesu ase nyangi gose bakorere nyangi aria ase ekanisa imeiga pastor mune kanisa abantu bakorere nyangi bakora ko bagosoka goche isiko beba Yesu bachake bintu byabo bareta inse barete bintu bigokorekana bone bingao Yesu olibaliganetie takobera ase bintu bingamunebyo anasonga anawacha wakiwa peke yao. Wana wa mfalme dingana ritangani Yesu akariga ni warari ase nyangi kanya kweboli Yesu nariganiria ase nyomo yao Yesu naro igonga in our families tokana irikwariga ningo Yesu alafu egento kende gya kabere
Soma verse 2. Isoma kwenda. Ekire kinda getenga rinde lyonsiara abatebye mokoreki morikore abana ba Nyasaye. Katika boma zetu tumeitwa tupendane, tutii amri za nani? Za Mungu. Lakini mna tuagizire ngoja kora torebo trizanto menyetebo rinde lyonsiara abatebye mokoreki mokore, mfanye lolote atakalowaambia ili vitu viwe sawa, ili a miracle to be seen in our marriages. Chochote Mungu atakayetuagiza tufanye nini? Tufanye. Hiyo itafanya nini? Itatendeka. Lakini kama hatutimizi, muujiza utafanyika kweli? Age konenge korekana. Aya murigereti buya chinyo machi nyinge sama tukaya. Siko namna gani? Aki abana ba Nyasaye. Ikiwa mtu anamjinja bibi yake na anapea watoto, anawalisha hiyo chakula na watoto, ni kipindi kizuri ama ni kipindi kiovu? Mwaiguba na hilo. Akaito mukaya akamubeka gesona, akanyanyana abana bagakoreki. Igomoroje nga ntobwena ati kwaliga ni Yesu asobogima bwe chinyomo cheito, nobogima bwa abana baito. Tusifanye mchezo katika mambo ya ndoa. Tusifanye mchezo katika familia. Mama uelewi vizuri huyo mume mnaishi na yeye. Tari monto moibore tukom. No monto kwanyo rubu hata maino 32. No mogaka, lenda buno komenya no mongino. Imagine no monto ko gosera no rio goso chikoni obwate chemistry ons bienda gera korokoroseri. Lakini kwa mokoligo omongino banda chande tako na kwemiri kwa mwati chindo na ndo enda rikoruga. Wana wa mfalme tuchunge ni nyakati mbaya. Ndiposa tunaagizwa chochote tumeitishwa kufanya tufanye nini? Tufanye. Onye gwachire muno mokungu omoche, kabe muno mokungu omwobaete Nyasaye. Kabe muno mokungu okoigwera. Lakini okoigwera asomo nene. Alafu abana ba Nyasaye, chochote unapoitishwa kifanye. Rinde lyonsi pi gane iriko rikora olikore. Igwa that is what is found in our marriages. God speaks salvation into existence. This time God's word takes on human form and walks into history in the person of Jesus Christ. Jesus speaks the word and the outstanding realities appear. Forgiveness, judgment, kindness and happiness, love, freedom and restoration. Wakati tunamkubalia Yesu, anaingia katika boma zetu, anaingia katika ndoa zetu, entege tanganio kwabera no gokobo. Monyu wetu. Kwabera no gokoreki okobo. Muntu kagosire, gasabira amabera, korengere no mongino igoseriria eri ari guitu na batete gakikoreki inyabere. Lakini arojere tu amabera. Ni kipindi kigumu. Hakuna huruma, hakuna kusameana. Lakini Yesu gasoire kwa mwaliganiri obwanja ni bogoso okwabera na kokoreki okogoswa no baremereria abantu baremerera neti ono lyo na 100% momenyata no monto momenyata komo 100% garo muyapi chikasoro nchio. Lakini tumefumilia ili tuonyeshe picha ya nani? Ya Yesu wana wa mfalme. Igonga ekero Yesu ariganigu my brother. Omorembe gokoba no borongo bagokoreki bagokoba nekero tuigwereire ngarinde lyonsi ara abatebi mokoreki mokore. Tumepewa amri za Mungu za kuishi katika boma, lakini ni wachache sana wanatii, ni wachache sana wanafuata. Yani unapata mama ako na shughuli zake, mzee shughuli zake,
kila mtu sasa ni paka na panya katika boma. Igo tuigure nga abana ba Nyasaye rinde rionsi aratotebie kera twalikolire obwanjani obogocha. The invitation of Jesus and the mother of Jesus to the wedding feast was very crucial. Do we get married or form from other relationship without counting the cost? Do we run out of wine, of patience and kindness, forgiveness? Dirimo igwete nga divai imeisha. Ekeroba igwerete. Ingarinde rionsi arabatebi bakore. Walipofanya divai ilikuwa namna gani? Ilikuwa tamu kuliko ile ya kwanza. Hivyo tukitii katika kutii maagizo ya Yesu, tukitii lolote analotuambia tulifanye, igotoko obuya igobokoirana, patience, kindness, forgiveness and joy will be realized in our marriages. Na uhusiano wetu sasa awendi kuwa kawaida wana wa mfalme. Lakini saa hii ukiangalia katika boma nyingi si mambo ya amani. Tobe na abense tore, tobe na abe kanisa tore, emechando gekorete igero abana ba Nyasaye. Omusani onoyo omo oberu mongino monene. Ogontebi nga yaya amangana ari bona atariki tari marongeiga. Komo boli na kikere. Tukochikukwana tukanyora nga yaya. Hapa kumeenda vibaya. Kama tebi ntuko saba, ntuko rigyo bosibwa Nyasaye. Aroranga tuko saba ne irenga ki mangana yani gaigweta acti erabweka ki omonyene. Kama tai no, to take time tokoreki turarangiri Nyasaye. Tuliita Bwana kwa hili jambo. Tukamulilia Bwana hata kwa kufunga na kuomba. Kidogo tu ananipigia ananiambia nimeona mjiza fulani. Kamuuliza umeona mjiza fulani wapi? Akaniambia nimeanza kuona dalili ya utulifu na nimeanza kuona mume amehama kutoka mume alikuwa amehama ameenda kwa mke lika ameoa msichana lika ya msichana wake wa mwisho. Sasa akaniambia nimeona ameanza kurudisha vitu vyenye alihama na vitu, alihama na mali, alihama na vitu akaenda. Akaniambia nimeona kitu kimoja kimerudi. Haya, nikamwambia tuombe mpaka vyote vifanye nini? Virudi. Saa hii umuona amenona, aliniambia kumbe majibu ya Mungu yanakuwa si kawaida. Saa hii niko na amani isiyopungukiwa. Niko sawa katika mambo yetu, tuko salama. Hivyo wana wa mfalme, tunapotazama katika familia zetu, tusipomwalika Kristo awe ndio mwongozi, ndiye alianzisha ndoa pale Edeni, ndio daktari wa magonjwa yote tunayopitia katika boma zetu. Hakuna dawa ingine utaenda kupata kwingine. Dawa tu ni nani? Ni Yesu. Lakini ile tu lolote atakalo kuagiza ufanye nini? Ulifanya. Na umwalike Yesu kila asubuhi, kila jioni, kumwambia Mungu, wewe ndio mwanzilishi wa ndoa yangu na kusihi rekebisha ndoa yangu. Wana wa mfalme, ndiposa tumeangalia, tumeona kuwa katika ndoa nyingi tunamwalika shetani pasipo kujua. Harusi inafanyika vizuri kutoka kanisani, alafu mkitoka nje mnasema tutige ineli tukoriaki ndio mogoko. Mwalika ni ebirecha bionsi mapepo yote yanakuwa katika nini? Sasa Yesu hayuko. Sasa mnaalika nini? Uwepo wa shetani katika familia. Ndiposa ikifika muda mchache hivyo tu mnasema enyo Maria bwata ni kuchuziga yakorireki yabunekire. Wana wa mfalme, Mungu wetu ni mwenye upendo na anahitaji tuishi katika amani. Tunapoangalia wimbo huu 184 kwa Kiswahili inasema panapo upendo chakula ni kitamu, panapo upendo mashamba ya stawi, panapo upendo nyumbani. Hivyo tukimwalika Yesu upendo unaingia. Alafu mashamba ya stawi, ama ni mimi nimeona huo wimbo 184 inasema namna gani? Wacha tumalizie hiyo, siendelee. Mahali pale mashamba ya sitawi
184 Kiswahili. Lakini kumbuka ikuji hivyo, ni kumwalika Yesu ili upendo ufanye nini? Uje. Unapoangalia unaona kuwa panapokuwa na upendo, wana wa Mungu, hata mashamba yafanya nini? Yasitawi. Hata chakula, hata mtu akikula sukuma na mwingine akuwe na vinono kabisa, hiyo ndoa haina furaha. Hata yeye utamwangalia tu unasema huyu mtu ameteseka. Lakini mwenye anakula sukuma pamoja na upendo, unamuona anakuwa nini? Anamelemeta. Wacha Mungu wetu awe jibu la ndoa yetu, na chochote anachotuagiza tukifanye. Ni yeye mwanzilishi wa ndoa. Wacha kuenda kuuliza watu wengine usemi wa ndoa. Piga magoti, uliza nani? Uliza Yesu usemi wa ndoa yako. Wacha kupambana. Wana wa mfalme, unapambana, lakini mwenye ndoa ako. Badala ungeenda kwa magoti umwambie Mungu, wewe ndio mwanzilishi, wewe ndio uliumba Adamu na Hawa. Nataka sasa hii ndoa mahali imefikia, naomba uingilie ndani. Na Mungu wetu awabariki kwa jina la Yesu. Tuombe. Mighty and everlasting God, we thank you, we glorify you, we honor you, Lord. Almighty God, we are bringing our families into your helpful hands. Familia zetu ziko na changamoto, si hapa. Tumepitia mambo mengi, hata mengine yanatudondoa machozi. Mfalme, tunakusihi, tengeneza ndoa zetu, kwa sababu wewe ndio mwanzilishi wa ndoa. Baba, ingilia kati ukatatue, na jina lako litukuzwe. Mfalme, tumeleta familia nyingi zenye zinatishia kuachana. Baba, leta uelewano na utukufu wako uzidi kuonekana. Baba, tulindie imani yetu, tusaidie tunapoingia katika ndoa yetu, tukualike uwe wa kwanza. Tunajua miujiza itafanyika ukiwa wewe ndio mwanzilishi wa ndoa zetu. Baba, tenda kadri uwezo na mamlaka inayotoka kwako. Jina lako litukuzwe, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Atakayesikia asikie, utaangaze Injili. Atakayesikia asikie. Shikilia imani yako ndugu, Mungu yunawe siku zote. Mtegemee yeye pekee, ni njia ya uzima. Katikati ya uzima na mauti, Mungu anakutuma uende. Utaangaze Injili. Atakayesikia asikie, utaangaze Injili. Atakayesikia asikie. Shikilia imani yako ndugu, Mungu yunawe siku zote. Mtegemee yeye pekee, ni njia ya uzima. Katikati ya uzima na mauti, Mungu anakutuma uende. Utaangaze Injili. Atakayesikia asikie, utaangaze Injili. Atakayesikia asikie. Kule kwenye chemi ya Kana Galilaya, Yesu alibadilisha maji yakawa divai njema. Ndugu sikia,
divai njema ni Yesu ataunda moyo mpya ndani yetu. Yesu alishinda, nawe utashinda. Ukiwa na yeye ni shangwe na raha. Divai njema ni Yesu ataunda moyo mpya ndani yetu. Yesu alishinda, nawe utashinda. Ukiwa na yeye ni shangwe na raha. Alimbadilisha Paulo akawa mtume kwa uwezo wake Mungu. Petro akawa mnyenyekevu, Yohana akawa mtume wa upendo. Ndugu fahamu, divai njema ni Yesu ataunda moyo mpya ndani yetu. Yesu alishinda, nawe utashinda. Ukiwa na yeye ni shangwe na raha. Divai njema ni Yesu ataunda moyo mpya ndani yetu. Ataunda moyo mpya ndani yetu. Yesu alishinda, nawe utashinda. Yesu alibadilisha maisha ya mitume, atatubadilisha tufanane naye, ili ajabu twende naye mbinguni. Amini leo. Yesu alibadilisha maisha ya mitume, atatubadilisha tufanane naye, ili ajabu twende naye mbinguni. Amini leo. Divai njema ni Yesu ataunda moyo mpya ndani yetu. Yesu alishinda, nawe utashinda. Ukiwa na yeye ni shangwe na raha. Alibadilisha. Praise the Lord. Ekeroko baibi karabo nyemio yakase kakego lakini mambindo terka gocha. Amen. Chiroti ngite gite kitata. Praise the Lord. Youths na inu muyandae ngorangir gumoro goter. Abasai. Biamon. Aminto wiri biya naende. One yale gani kuchigotegera tole uri apa ipostati. Tia to sabe machentu akwire nembi mono kinga kichiga ya watu ndi kuri mabuga kinsechi. Asa itorora guchikoirorera tole komanya mono gro ya Biblia korancho to igole nande tutwara botegererio buya twasabira asirita lyo mwana wa Yesu Kristo mutolita. Amen. Mogeni Haleluya. Haleluya. Tunataka tumshukuru Mungu tena, maana Mungu wetu amekuwa mwaminifu. Ametulinda umbali huu hadi tumefika jioni hii. Tunakaribia kutamatisha vipindi vyetu vya siku ya leo, na nataka nimshukuru Mungu kwa vipindi vya kwanza vyote hadi kipindi hiki ambacho na imani ya kwamba labda kitakuwa kipindi cha mwisho katika siku ya leo, ambacho ni kipindi cha
ujambuzi wa Biblia ama tuna Bible study. Tunajifunza Biblia sasa, si wakati wa mahubiri tena, ni wakati wa discussion. Iwapo ya kwamba utakuwa na swali, utapewa nafasi, utauliza swali, nasi pia tutajaribu kutafuta jawabu lake ndani ya maandiko. Katika fundisho letu la jioni ya leo, tutajaribu kuangalia maisha ya Yesu Kristo, jinsi ambavyo Kristo alivyoishi katika dunia hii na maisha mapya ndani ya Wakristo. Maana tunaelewa ya kwamba jina Mkristo limetokana na jina Kristo. Kwa hivyo sasa tutajifunza kuhusu maisha ya Yesu Kristo na maisha ya Mkristo ndani ya Biblia. Ebu tuombe. Mfalme na Baba wetu mwema, ombi langu ni kwamba Kristo katika fundisho la jioni ya leo likawe na mvuto mkubwa na kutusongesha karibu na kiti chako cha enzi. Katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amina. Wapendwa, kipindi hiki naomba jameni usije ukasinzia. Na hebu kabla sijaingia hapa nikupe labda kahint ama jawabu kidogo ama suruhisho kwa yule mtu ambaye anayelala nikitumia health, kitumia kipindi cha afya. Hebu nikuambie hivi. Nataka katika mkutano huu mchungaji, kuanzia leo, siku ya kwanza ya makambi haya, tuweke sheria. Sheria ya kwanza, hautakuja kanisani kama una maji ya kukunywa na chupa. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia unazinzia, you zip, then unakuwa refreshed. Hallelujah. Nani watakubali tufanye hivyo? Asa good. Kwa hivyo ni health wise ya kwamba tunapokuwa hapa ni vizuri, hasa ikiwa wakati wa kiangazi. Unaona hata pastor amezipo. Pastor wewe ni mwaminifu, Mungu akubariki. Kwa hivyo tunapokuwa hapa ni vizuri wakati ambapo unaposikia kwamba unazinzia, ukiwa na maji ya kukunywa yanakusaidia. Kwa hivyo naomba rule number 1 nisikuone ukisinzia. Haleluya. Huyu ni mbaya lakini tunasaidiana. Haleluya. Kristo ni Mungu. Inakuwaje tena Kristo ni mwanadamu? Kristo ni Mungu, tena Kristo mwanadamu. Inakuwaje? Kwa sababu alisaliwa kama mwanadamu na akalelewa kama mwanadamu. Kama utakuwa makini utaona katika darasa hili sasa. Ngoja uone. Lipo jambo ambalo tunaita incarnation. Incarnation kwa lugha ya Kiswahili sijui hiyo. Kwa Kiswahili sijui. Pastor. Unajua watu wenye mmekaa hapa mbele msiniletee shida. Wenye mmekaa hapa karibu pastor. Ni kuincarnate. Kuincarnate. Pastor kuincarnate. Umejaribu? Incarnation. Inua mkono. We are in Bible study. Hapa ni kuongea. Na kama uongee mimi sikukuambia ukaa hapa mbele. Haya, incarnation. Mungu kuwa binadamu na binadamu. Kitabu cha Yohana Injili mlango wa kwanza mstari wa 14. Kunangu wasomire Yohana yemo 14. Biblia inasema naye neno alifanyika
Mbona ujibu? Ilibadilika kama mwili. Naye neno alifanyika mwili. Ngoja kidogo. Neno kufanyika kuwa nini? Mwili. Incarnation kwa lugha ya Kizungu. Kiswahili mlishindwa. Kuincarnate pastor ulisema. Kuchukua umbo. Uungu utakatifu kuchukua umbo. Na si umbo tu, lakini umbo la kibinadamu. Tunaelewana pastor? Kwa hivyo neno alifanyika kuwa nini? Mwili. Zaidi ya kuwa mwili, akafanya nini? Akakaa kwetu sisi sasa wenye dhambi, tena wanadamu wasinifu wa kila namna. Lakini kilichotokea baadaye, baada ya kukaa kwetu, nasi tuliona utukufu wa nani? Wa Mungu, wake Kristo, kama wa mwana atokaye wapi? Haleluya. Mungu kujishusha, Yesu Kristo kukuwa mnyenyekevu, kufanana mwanadamu. Unajua mbona Mungu ama Kristo, mbona Kristo si Mungu sasa? Mbona Kristo mwana wa Mungu hakukuja kama Mungu jinsi alivyokuwa kule mbinguni, lakini akafanyika kuwa mwanadamu? Sijaelewa. Mbona Yesu Kristo hangekuja kama mwana wa Mungu direct na ule uungu wake, lakini akafanyika kuwa mwanadamu? Unajua wewe, sijakuuliza kama uko na jibu, ni wa mkono juu. Tunaelewa, lakini si tuko darasani? Si tunajifunza? Si ni Bible study? Si utauliza swali, si utajibiwa? Si na mimi pia niulize swali, si mnijibu basi mtu mmoja? Si nyinyi watu wazuri? Aya, mbona ilifanyika hivyo? Sababu Yesu mwenyewe alikuwa ahisi kile kitu ambacho wanadamu wanaendelea kufanya, ama kila kitu ambacho wanadamu wanahisi, ili naye awe ahisi kama binadamu, akae kama binadamu kwanza. Jawabu lake ni kwamba ahisi jinsi ambavyo mwanadamu anavyohisi, alafu tena pia asikie jinsi ambavyo mwanadamu anafanya nini. By the way, leo hii Mungu akishuka kutoka mbinguni, tutasimama mbele yake? Will we be alive? Mbona basi hakukuja kama Mungu, lakini akachukua umbo la mwanadamu? Nani ako na jawabu? Kwa sababu ya dhambi. Dhambi ilimfanya acha kukata. Hilo ni jawabu lake. Hilo ni lake. We, lako ni lipi? Tungeogopa saa ndia akazaliwa na binadamu awe kama sisi, ndio tukuje kujua yeye ni mwana wa Mungu. Hebu tuangalie kitabu ni cha kitabu cha wapi huko? Kitabu ni cha Yohana. Kitabu ni cha Yohana. Lakini kabla ya kitabu cha Yohana, naomba tuangalie kitabu cha Wakorinto. Ni Wakorinto kweli hiki? Kitabu ni cha Wagalatia 1. Wagalatia ni 1, mlango wake ni 4, mstari wake ni 4, samahani. Wagalatia 1
mstari wake ni 4. Mwingine pia atafungua kitabu cha Galatians chapter 3 verse number 26. Wagalatia 1 mstari wa 4, nani amefika huko? Inasema ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hivyo Yesu alitoa nafsi yake kwa ajili ya dhambi zetu ili afanye nini? Ili Yesu Kristo huyu mwana wa Mungu akatukomboe kutokana na dunia hii mbovu iliyopo sasa. Kama alivyopenda Mungu Baba yetu, verse number 26 chapter 3 of Galatians. Yes. Kwa kuwa nyinyi nyote mmekuwa wana wa Mungu. Haleluya. By the way, Yesu alikuja kama mwanadamu kwa sababu ukweli ni kwamba angekuja kama Mungu. Unajua ule utukufu wake, uungu wake hata hatungestahimili. Ndio maana kwa sababu sisi ni wenye dhambi, unajua hata wakati mwingine unapojaribu kuangalia jua direct, ile miare ya jua inapokugonga kwa macho unasikia ni kana kwamba unatoa machozi. Kwa hivyo huwezi ukaliangalia direct. Tunaelewana? Yaani utukufu wa Mungu angekuja nao Kristo, angezaliwa na ule utukufu. Mara ya kwanza watu wangemtoroka. Mara ya pili hatungeweza kustahimili. Lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu, Yesu akabadilisha, akachukua umbo la mwanadamu ili ya kwamba atufikie sisi. Ndio maana mchungaji alipokuwa anafunza asubuhi alizungumzia kuhusu wingu pamoja na nini? Ilikuwa wingu? Nataka darasa ambalo linachangamka. Kulikuwa na wingu, alafu wana wa Israeli walikuwa wanaongoza usiku na nini? Na mchana? Hata kama hauko sure, wewe ongea tu kwa sauti. Moto at the day, a pillar of cloud; at night, fire, a pillar of fire. By the way, do you know the reason? Ile ilikuwa inaashiria kwamba ni Kristo. By the way, ile the pillar of fire and the pillar of cloud ilikuwa ni Kristo. Alikuwa anajaribu kukaa na Israeli karibu ili ya kwamba wamzoee, lakini wengine hawakuweza kumzoea na kuelewa ya kwamba nani ni Yesu Kristo. Ndivyo ilivyo ya kwamba pia angekuja kama Mungu mwenyewe, watu number 1 wangetoroka, number 2 hatungestahimili, number 3 hangetufikia sisi wenye dhambi. Ndiyo sababu akachukua umbo la mwanadamu ili ya kwamba mwanadamu akaribie mwanadamu mwenzake. Na ndiyo sababu katika fundisho hili tunapojifunza kuhusu maisha ya Yesu Kristo na maisha ya Mkristo ndani ya Yesu Kristo, itakuwaje sasa Mkristo, yani maisha haya ya Kristo yamenakiliwa namna gani katika Biblia, ama biblically yamenakiliwa kwa njia ya kuzungumzia incarnation, yani Yesu kuchukua umbo la nani? La mwanadamu. Hiyo ni katika sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, kithiolojia, maisha ya Yesu Kristo yamekuwa revealed, yamewekwa wazi, yamefunuliwa kwa njia ambayo tunazungumzia kuhusu substitution. Tulikuwa tunazungumzia high school substitute, I don't know what and what and what. By the way, what is to substitute? Hiyo inamaanisha nini pastor? Mbadala, right? Mbadala. Kwa hivyo ni mbadala kwa njia ya atonement. Kitabu cha Wakorinto wa pili, 2 Corinthians chapter number 5 verse number 21. Ina maana ya kwamba Yesu alikuwa
alibadilishwa kuwa kondoo, yani ilikuwa ni mbadala, substitutionary atonement. Kwa hivyo yeye Kristo, japo hakuelewa dhambi na hakukuwa mdhambi, lakini Kristo alifanywa akafanana sisi wenye nini? Wenye dhambi. Kitabu cha Wakorinto wa pili, mlango ni wa 5 na mstari ni wa 21. Nani yuko pale? Biblia inasema yeye Kristo asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, maana sisi ndio tulikuwa wenye dhambi. By the way, to substitute ni kufanyika kwa ajili ya kitu fulani, ni mbadala. Tunaelewana? Kwa hivyo Kristo alifanywa kuwa mdhambi kwa ajili yetu, ili sisi tufanye nini? Haleluya, haleluya. Tunaelewana? Lakini yaani Yesu asiyekuwa mdhambi, mtakatifu, alifanywa kuwa mdhambi ili ya kwamba sisi tuweze kupata nini? Kupata haki ndani ya Mungu. Ndiyo maana tunazungumzia kuhusu maisha ya Kristo, kuzaliwa kwa Kristo na maisha yaliyo mapya ndani ya Wakristo ambao ni sisi. Sasa sisi ambao ni Wakristo, tutakuwaje na maisha mapya ndani ya Yesu Kristo? Sisi kama Wakristo, kuna vipengele viwili tu ambavyo nataka kuzungumzia ninapo karibu kutamatisha fundisho hili. Kama kuna yule ambaye ako na jambo la kuuliza, ulize na swali na kuongezea, ndiposa tuweze kumaliza. Number 1, in status. Wale ambao huwa labda umekutana na kijikaratasi fulani, labda ulikuwa unajaza form fulani, ukafika mahali fulani ukapewa some options, ukaambiwa uandike status yako. In status number 1, labda kuna mahali ambapo wamekuambia utik single, mahali kwingine utik so what's your status, kwingine pia utik. Hizo zote, that's the status. Mwandishi wa leseni alikuwa anasema ya kwamba marriage becomes your marital status. Now in Christ anazungumza, anasema ya kwamba ni mfano tu anatupea ya kwamba in status marriage becomes your status. Maybe you are married or you are not married. Kwa hivyo anasema ya kwamba if you are in Christ, kama wewe uko ndani ya Kristo, you are in a marriage, umeunganishwa katika ndoa. Haleluya. Hebu nikuulize, wakati ambapo Yesu atarudi mara ya pili, si tunasema ya kwamba ile harusi ambayo tunaona hapa ni mfano wa harusi ambayo itakayokuja? By the way, Yesu anaporudi anakuja kuoa akina nani? Watakatifu. Watakatifu. Anakuja kuoa nani? Alafu watakatifu watakuwa nani? Kwenye wametii amri ya Mungu. Haya, wacha nikupe jawabu. Majibu mawili, uchague moja. Watakatifu watakuwa bi harusi ama bwana harusi? Bi harusi. Alafu na Kristo? Bwana harusi. Kwa hivyo the status ya marriage ni kwamba unapokuwa ndani ya Yesu Kristo umeolewa na nani? Na Yesu Kristo. Tunaelewana? Lakini umeolewa na nani? Na Yesu Kristo. Na anasema ya kwamba we are the bride of Christ. Kwa hivyo sisi ni bi nani? Arusi wa nani? Wa Yesu Kristo. And he is our groom. Kwa hivyo Kristo anakuwa bwana arusi. We are taken and we are his. Anasema ya kwamba tutachukuliwa na sisi tutakuwa wanani? Wake. Kama vile watu wanapofanya harusi wanasema ya kwamba huyu ni bibi yangu. Kwa hivyo amefanya nini? Amechukuliwa na ameolewa
na Bwana wake. Kwa hivyo anasema ya kwamba kile ambacho kitakachotufanya tuweze kuwa ndani ya Yesu Kristo, it's true status. Jambo la kwanza, status. If you are married, kama umeolewa na nani? Na Yesu Kristo, unakuwa ndani yake. Jambo jingine la pili, in a relationship, mahusiano, it's a relationship. To be in Christ means that you are in a relationship with him. Yaani kukaa ndani ya Kristo inamaanisha ya kwamba una uhusiano mwema na nani? Na Yesu Kristo. Haleluya. Nataka nikuulize, kama vile tulivyoketi hapa kibinafsi, jiulize tu, je, una mahusiano gani na Yesu Kristo? Na anasema hivi, it's not just a static status, it's a living relationship. Yaani sio status ya kawaida, lakini ni mahusiano yanayokuwa yani mahusiano yanayoishi. Unajua kuna mahusiano mengine ambayo si mahusiano yaliyo hai ama yaliyoishi. Mbona nasema hivyo? Ni kwa sababu unaposoma kile kitabu cha Mathayo 21, Mathayo 7:21-23, naomba msomaji ukanisomee kitabu cha Mathayo 7:21-23. Mwandishi alikuwa anasema ya kwamba it's possible to be married in only name. Inawezekana kuna mtu ambaye ameolewa kwa jina tu, anaitwa ya kwamba huyu ni bibi ya nani, kwa jina tu, lakini anasema ya kwamba to have the status without the relationship. Yaani uko na ile status ya kwamba umeolewa tu, lakini hauna nini? Hauna mahusiano. Ndio hapa sana zungumza, anasema ya kwamba inawezekana wapo watu walio na status but lakini hawana nini? Mahusiano. Kwa njia ya namna gani? Kitabu cha Mathayo 7:21-23. Biblia inasema, sasa sikia hapa, sasa inaonyesha ya kwamba sio kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayefanya nini? Atakaye ingia ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo mtu ambaye anayesema Bwana Bwana asiyeingie ufalme wa mbinguni, ina maana ya kwamba akona what we call just only status. Lakini yule anayetenda mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ina maana ya kwamba akona status na akona relationship na nani? Na Mungu wa mbinguni. Haleluya. Uko na swali gani? Hauna swali? Anyi ni watu wazuri, mnyamanze tu hivyo mpaka tumemaliza. Hivyo ndio tumemaliza. Nataka nisome roho ya unabii, usikie maneno ambayo inayozungumza hapa. Kabla nisome roho ya unabii, kitabu cha mwisho kutoka ndani ya Biblia ni kitabu cha Warumi 12:2. Warumi 12:2, Biblia inasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali nyinyi watu wa Mungu na wa Kristo mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kuyajua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa hivyo japo tunaishi katika dunia hii, ndio tuna hiyo status, lakini pia kwa njia ya kuwa na mahusiano, a good relationship, anasema ni kwamba lazima tuelewe mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kufanya nini? Na kuyatekeleza. Hivi inamaanisha ya kwamba we are married by Christ in status. Number 2, with the relationship, because we know the will of God and we do according to his will. And that's why the spirit of prophecy inasema hivi, those who love him, wale ambao wanaompenda yeye, with all their heart, na mioyo yao yote, will desire to give him the best
service of their life. Anasema ya kwamba wanaomcha Mungu, wanaompenda Mungu na mioyo yao yote, anasema ya kwamba watakuwa na matamanio kupeana services kwa Kiswahili tunasema huduma ambayo ni ya haki, the best one. Anasema ya kwamba ni huduma ya kipekee. Anasema ya kwamba ni huduma ya kipekee katika maisha yao. And they will constantly seeking to bring every power of their being into harmony with the laws that will promote their ability to do his will. Praise the Lord. Tunaelewana? Lakini anamaanisha ya kwamba na watajaribu kila siku kutafuta namna na mbinu kwa uwezo waliokilimiwa, ili ya kwamba waweze kuzishika amri za Mwenyezi Mungu, na ule uwezo waliopewa nao watende mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mungu awabariki. Swali? Kuongezea? Nani ako na jambo la kuongezea? Nione kwa mkono. Hakuna. Haya basi, kabla sijaomba, nataka nifanye jambo fulani kidogo tu. With me I have what we call honey, pure honey, asari. Kwa wale ambao labda wakunywi chai na sukari, uji na kadhalika, asari is the best one because it boosts what we call immunity, na hata pia inasaidia mambo mengine mengi. Wale ambao wako na ulcers na changamoto zinginezo, niko na activated charcoal. If you are willing also, unaweza kuja unione, alafu nione vile tunashughulikiana kwa ajili ya afya zetu. Otherwise, Mungu awabariki, Mungu awatunze katika jina la Yesu Kristo. Tusimame kwa ajili ya maombi. Ule wimbo wito wetu wa makambi, watakatifu kesheni. Korista. Watakatifu kesheni. Okay, dota era seke usi. Abatenu bo tokende. Abatenu bo nolenda igoro anyegeri. Mochoke chitaya chaino tibe angengota. Otare ere Yesu ingango sanobonene edio agambe botambe gochare ere Yesu eira yo motoria enwe mwabe kegi mapiti anga jasibi webote pando koboli wankocha ere Yesu ingango chanobonene elio agambe botambe gochare amagambi angure pi Yesu mwangu gochabon morande obuya bwaye amatu
Kambe botambe ngocha Ele Yesu Ebisa kuna visire Yesu na chiche wangobo Aense na ete era Yesu ngocha ale ngocha Ele Yesu Igagocha no bonene Elio agambe botambe Gochare Ele Yesu Abamoji injo wango amatuko ngange ayele ratarasie kwa monyole obuya bwaye Gochare Ele Yesu Igagocha no bonene elio agambe botambe Gochare Ele Yesu. Tunaomba. Baba wetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru kwa sababu ya neema zako na fadhili zako. Asante Mfalme kwa sababu Kristo umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza ibada ya siku ya leo, na ikiwa ni siku ya kwanza katika makambi ya mwaka huu. Mfalme, tunakushukuru. Ombi letu ni kwamba yote tuliyoyapokea katika siku ya leo, Yesu katupe roho tuwe kama Waberoya, ili ya kwamba Kristo tuende tukayachunguze, zaidi ya kuyachunguza tukayashike na kuishi kwayo. Zaidi ya yote Kristo, ombi letu kuu ni kwamba ukatuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Ni katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Barikiwa. Alijaribiwa hakuaibishwa na hakuwa na imani haba kama Ayubu, kushikilia imani kama Ayubu, kushikilia imani. Shikilia imani yako ndugu, Mungu yunawe siku zote, mtegemee yeye pekee, ndiye njia ya uzima. Katikati ya uzima na mauti, Mungu anakutuma uende utangaze Injili, atakayesikia asikie. Chigo ira lakini tonya nenda desukuru chikolete siekire ono ntogocha gotera kegusigio kabasaye balingo ratera bali bakigesungu igo mambia omusayo yo mato ukararia abune korista ni gitabu kirikia twaratere geso nonya ni geswae bona ali skuru asitole bali babwata bane secondary gitabu ni togotera tali himbu etoli ekwerende campus melody mambia campus melody etoka nali bako feel part and parcel of ye kambie bono totere kitoba gorete campus melody kuna bono baste gwata ko chake Kiswahili gwata nga Kiswahili ya Kiswahili bani Kiswahili togotera maegali. Praise the Lord. Igo mambi bia mon Igo na inde bia mona singe joko irana tulina mbengia na tutarakora matangazo nkuruanda bira atatu elindegero nguraya nyara kobogo tukwani tangazo litangani ni igoro ya abasaye bonspi tugukura togenda guchiari maigase tangiria amache murayo inonko bakorare oigo antabanene utangaze Injili, atakayesikia asikie. Utangaze Injili,
twachire iga Pastor Tom Yenda ngona ale komwalibaga anyare gukwania abantu baye elindegere abagwisheri gochaka ekambi ya matunwa indegere tunyara kabatoko yekora no mogoko. Pastor Tom, kwani abantu wao. Wapendwa na kwa jina la Yesu na wazalimu mjambo. Hamna jambo? Oh, kweli. Lakini Yesu alikuwa anakuja tarehe 2. Kwani nyinyi hamkujua kwamba ni tarehe 2? Nilipokuja nilipitia katika makambi ya Hillsview this afternoon, walitoa salamu na nikawaambia nitakuja hapa kuona jinsi vile mmeendelea. Mega yaba ntabonsi ngoita bamole. I want to thank the camp committee for ogochora ko na manyete when you are trying to make a new shade na ende ke gutweke gamoroche nkabatie kia moko nyako korora kana bina ba muteruchi wana morochi ngambuya mole wana ni sawa katika ile lakini anya mwarasiri wikara iga moko moise tikokora wana iga we are doing better. We are happy and proud of you asing nchogo kora yokoro sia asai garole kanaragia agosa yo sogo sasima ngento kende na ligo kwanira nkelienga kanisa yeito nja chaka kwegelia training ye family lakini yego focus on the boy child, parenting the boy child kolera omwana omumura wese koligererie mechi yeito egati abana bamura na baiseke mbara byokora bakorera kana bangaliso becha yani bale boronge abaiseke lero nonye no mochio moise kata yo oreliso mochio ina bakorera kana ngatorochi inki kiamete tuanjete tokebereka tokarera moiseke tugatiga omondoki omomura naende no maene kana nasomete school na lego soma Gesusu High School eri tuko tata jete school neli malioka se miakene in 4 years ndi malioka jete naende ta jete gonkwan igara ngere tugunga twagomire tukagoma nga mwalimu ntobu ati tukaba tukantwa gende class tukasali gule tukatayibona wikamochi na moiboli bana gacha lakini asa baise ke bale koenda arona bale kola agenda obaranga sembia bale gotoroji na watu ebererega tugikolera omoise ke tugatiko momura bono ebinto mbiro bikeigo tugukwanira tutagete kwegeria abana bamura bamanye egente getangani nkiringa bamanye nga fame ke gusinga kiekoro kwake umaarufu oso bunyankongo yani okumanyekana mono kerikoro bakonyo baroche ngana kiekene tarikaro kiekene bamanye nga okumuiro kanyasae negento kiengenjo kubua kumanyekana mono okumuiro kanyasae is of greater value kubua kumanyekana mono egento kende batakere bamanye nkelinga okumumanya nyasae no konene kubua okonyora chibesa ego kero kwanyolire Kristo goso kwanyolire nyasae ikwanyolire okonyora wens igokole all inclusive okomonyora Kristo kwamonyolire bintu byonse igitabu kya Malakinye Malakinye uruchirirwa 5 na 5 alimo Biblia igoteba nga asama tukayo nyasaye ngochi gokora arege konegete ngoko isirgo kanyora ngesomera Malachi chapter 4 verses 5 and 6 kiego kwanira it's talking about a revival oko gotaburagete gochi kabora matuko ya mwaelio
ngokanyolire kenta bina Digereria nimbatomere omobani okorokwa Elia gose Elijah. Yuma chinga kichia Yesu jiri tukoli inene lyo manene litaraja. Li tukoli inene lyo kondo kia mano. Nao nchole chinkoro chia baiboli kuchia sabana babo. Ne chinkoro chia bana kuchia baiboli babo. Na liontara gereliensei. A revival of parenting. Airi ogo tawura gwoboreli. Kogo kwanerwa. Kogo chakoletwa no mubani okorokungaki. Okorokwa Elijah. Eliyo yondi agocha gocha. Nero yochire. Nero yochire. Bono Eliya ni gagotebanga engaki yaikire togo chaka kolera abana baito buya. Tobarete gochange nase tole toborokereri buya baba abantu nende engaki yaikire abaiboli babwenete kubwatana n'abana babo n'abana babwatana n'abaiboli naliyenkera abe onyenka teiyo boronge liro liense yiteri buya nense ngima gokonyore bwato gwakwa pone bintu mbire bitatu ange bineiga bigokwanerwa bire byengenjo tutokeri kwegeri omwana oyo momura egente getangani kabisa ngelinga omwana oyo momura amanyengere no mokwani arasenka obokwani bono ngike bobwata karongo some gitabu kia numbers no mubara omubara isano na moro chererwa 22 mpaka 24 iga igonya sago tebanga omone nagakwana na Musa ngatebya Aaron na bamura baye tebya Aaron na bamura bango baye ngenchereye nera barabe bagosiseni abaIsraeli bagokwana manganaya ekero bakwanire na inche ninyigukorugoro ngikirani inkigeko geranya sago taba agotebya oyo Musa ngatebya Aaron ekiagera Musa ne rorengo mubani olinya sago kwanero lyotyo otebya abaIsraeli lakini wona akoma teminye gendo tebi Aaron na bamura baye ngenchire ne bara bagusini abaIsraeli inkia tago gekorera kinya gotebanga bagenda gotebya oya tebya Aaron esengenjo Aaron na bamura baye na balenga bakwani they were the priesthood na balenga bakwani oyo bweko bwate chikumu lyogo sesenia abaIsraeli ingo no mokwani ase district yengo bocho bwato kubwa bwogo sesenia abaIsraeli bara omurandi ase nkaro ngoro murandio omugaka nero ule murandi mokwani orobori goseiga atakire ko barakini wono monto ngokora amasabo mochi chinga chinyinge ngokora amasabo omongina kale ndimwe iwete nga abagaka be district ye mpaka bwata amasabo nyakumbati abagata bangene chinsi agabago tunechine chombe bako kama akolinda abantu bagotwara amasabo ko yukero moti yimbarabi abangina abantu bakogende retreat yogo chikokora amasabo mbarabi abangina no wonder abangina aba they are the ones who are leading now na bakora egekogena buo mabubali chi spiritual head lakini nyasaye gatebetenga omontoro mokwani wo mochingo omogaka so tutakere kwegeria omwana oyo amanyenga ere asenka nere ngo nero mokwani agera chake kuwajibika nga ere no mokwani amanyenga nero ogoseseni omochi no mogakoro amanyenga nero raseseni omochi oyo ostanyo osesenia igo ntutakere gochaka kwegeria omwana oyo momura korukara omoke amanyenga ine gasia egento kenda takere kwegerigwa nkeria amanyenga ere nere provider yani nere okusache bintoreta asenka nere provider
no mokungu erega kugache bintu bono ne provide oli okole provide okolete bintu mokorora nkorora mole chinka chinyinge chiteneni nabangi no mongina nero okorage nero manyete nkyo abantu bara bakoli abana baye bachakere to mugakoya mbaka ababandi abo bonsi bari abana anda abatabanga tigangende korugera abana ikera abana mbonsi mugaka nero mwana manene nero mutanga tali gokora kende ekiagera abana batigire igo bono omomuro yatakire kwegerigwa karo moke nakonya gokinanga kuikambanyenga nabwenete gotwara ebintu biaye agokora egento kiaye ago achake kwegeranga nabo ndatugege chuchu gekine kebengoko nabo ndatugege nteke gekine nabo ndarosie ka garden yani akagondo kane chake korosia geticha yani achake kuwajibika achake kuwetenera karo make all the way mpaka chaba montomanene tutagete tobegeria abana bamanyenga nabo bakoba responsible they make money bamanyenga they are supposed to make bakole batuale abana abange bamatuka atobwate mbabuati enjira bakwe bakorosie bese bakutiga igo banya gotebanga tigani nabo nkoewa mugaka naronte bia riondo ngale kana lengorro wiki eri ende aitanga mumurone ga akorire mirima gachakaire nakabona akale umochokora akobolinga timbwa atikaramu omatabigenda asosoko enje na ritaye to bwali mbona onde iga mbwate gento nkolinje no mongina bweka lakini bona ntobwati chumbi genda asosoko ntobwati eke genda asosoko omokungu gatabenere karabikya kyabo karabikya kyabo chokire genda aseisobo wono ndojenga na chatuye matukarira kuja kwa matambe kiagera wone besigo yakorire genduki yani ngichore igo ntobwenete kuigeria abana baiganga igo obuno mosacha onye karo mochie goikakore genduki goiketenenere so bona iganko bakaninga mo baisa gocha goika mochake gochangera omonto ngo nyomaro musacho bwenda kunyoma nganko nyomari tabwati kende mumwagachire echo mumwagachire esaiga mumugorere kieke ogokora kamokara mwamokorere ebintu ebyonsi pi mokungu ogocho gotabanga nintete koenda seito agotabanga genda ro morisia nero bwati kibesa atoe ochiere egeko gena nabu bakoreta nekene tali baro bamaleta esukari ekolema genda abu mulisi omatabinga ndobwa sukari da omonto nonyine yogochi chasende ngane nyangi batagete gokora nkora abo boli nkyo wegerete nkyo gokora ogontebinga yaya nimenyete gusona ayirende jani menyete kwagacha nabatabia abalio na omura akora nyangi lakini onye bagatenga bana ntora akora kende nabatokolete igo no torabu nko bakaninga genda chinse ino mole choka mumanye gocha gocha egeko gena tindigo beka abantu amo bacha kobo musigo manene muchioli baguchi bacha kobo musigo konyo mubyo bogotyo musigo ayamo bana babugori ebere mubyo litago kubwangu egento kende tutagete kobegeria nelinga omwana oyo gatigegeriwe komanyanga nere protector ero okulenda omochi igo omomuro oyo nabwenete kobo maremu gente kama bwende komanyangelinga hune protector egente kama akoba nelinga gakoba gendoki omoremu tiangu nababoli bamurato bwaterero mbura nabalemu bali baraigwe ensaga reko eta saa moja na nusu gweta igura mbago soka banyarora ebago akanyaro igo moigwete nto bwata basaja wan it is serious bono ntori kwegeri bana baiga bamanyenga ki nabo bakoba security ligere liyo manye tonyo ale mongi nonde bwensi nonye noyo ongani aba balega atoke ngosokale saa 2 guchichiduka moinaria igakori gino enka mocho korokarora kamuraka emyaka 10 agatebinga nkobe gochia inchi akorigeria egekogera ime yae nyasaye ga motongete ngaye gokurindwa so bona nabo manene nonyo gakoriyo gachokoraka gijakaraka muraga okorege ndoki kamokobe kiagera ime yae amanyete ngo
a protector yani oyo kondenda ingo no momura lakini bono lende abatoko kini bono mbamanye tiekyo mugire Simeon igentanye geretie kero twarugete ngelinga ayabona umanyete nya kwabero bono mina kwabero musacha igentege tanga ntori koiroka kende tori koiroka mangana nga ugesunta ayabona osino musacha tori koiroka kende gogota onda binga togende naye paka gucha twagenda nere botuko uchikorra makara gose yale ko korra makara gose na tichoire twagenda nere botuko ne basasta ne basatisa abago tirimbo kata ikoiroka paka nkamanyanga mangana konya mubolinga turikoiro tuiko ko barogi ate birogi ne bioba bigo chiko torra bya kora gendoki byatama are we training aba murato gokini bona ganto mbale metenga na buba kolendo mochi so we need to train them tota keriko begeli bamanyenga they offer security toma tevinga bona buna narura mamo mino na baise kaba mino na bana ba mino oyo ko balenda buna nta yaingo naye nero manyanga umanyeta bona kama dadia yuko mimi sasa ndio I'm the man of this home injo mugaka bomo chiabona ninje ngokora genduki inje nkobalenda so we need to train abana baiga bachaka ko ba responsible because to takole tibo ekibako bankelinge kero bayikire emyaka buna wana gali saji ekorokia tobwate emyaka abana bale between the ages of 21 mpaka 35 mpaka 40 okonyora abamura baroro mbatageti konyoma lakini abaise kabaro bakolete skuru bago kole bintu byabo bago tabanga batagete konyoma nchuko batavinga bamura balende ndo cha bambolinga pastor bamura araya ajine chirong yoroche usaja tayabo ne chirong bosaigo lakini musaja takora tigendo ngogo kwana nera mangana abere iga kwanyora ngo musaja tali agwata banga akuna yi esenge ncho montoro no lio talim kende owo chiko woli kendo ko woli ngenga kitoka hao nayo ratebe wona nende ntake to montori ko woli ngenga kitoka kora wona kwanyara ngo moise koyo chiko taka ko woli anya tori ko teba wona ago teba nga oyo no monto make no mwana takoba. That is the reason why wona gato bwate more girls very ready for marriage lakini basanja very ready mbayo ewe na America ewe niga very ready esengencho mbara ba responsible enough mbara training ba responsible na enjere yoka yogo konyo mwana yo mumura amanyenga ngakyo mochyogo okolendwa nende ngaki e family ekoba no kwegelia okole ya no wanchangina ekero wanchire ngina nera akenyore kuruonga kona roje seito aya naro tware gokora ekendo takere kwegelia omwana yo mumura no kwe okokole emirimo ya nyumba kwerugera kusibichanga chiaye korosi getanda sabo kakorwa tali kwa matavinga bona aye kwabo kalioka kwagenda abantu bacha kokoroselia mono nga nyokache kokoroselia bangina mbale basaliri abana ako matevi ngina nyoro mungino yomo mwakolia miaka ngebere etire nkamanyora abana andare muboraka akini abana bae bakuru skuru ya mare koru school gete national school guchi ali western ona abande bachire bacha bona gako barugera abasibeli chianga akolekere gento ngaigo nko bagokia lenga na banjete ngamatebi yaengo saliora abana ego takeiro batebinga chianga chino koragendoki sibia endagera koragendoki rosia utakoletibo omwalingo kuoro batikabo agacha gantebia ngemiaka ebere baadaye nga wankonye tabuna bono mwana yaje takarua akairwe MTC atakere ko enda Nairobi naenda guchi komenya bweka onya atachaka kwegeriwe binte ebya ekorere nakibona ale gucha gokora temba manyinga abana bali bayine mu bwate bagosoma any college gusibale university lakini batege irikenda abe no mumure gusino moiseke batege irikende tamati gosibiyanga tamati kwerugera abana balia lakini nabokonya bamenyete byoka bakole school e budget yabo yo kubalenda igere mara gatatu asole igokonyora omoiseko abaiseke bakomanya ngo mumuroyo
ochori gia ba isekegete nchumo ndugere o yate binga nchondugere otebiye mwa ngamanyo yo tamayete koruga ndamitu togende bagendo oya mate batiganye gokorugera uyo ndate batiganye gosibeli chianga lakini yocha ne chianga chiaye esabunne yango bagotumia na maji yao endagera ne yango lende gotamayete koruga ngo yango bakori yao chibesa chiabo barabwo ne mariyo gete bakonya korigia kwa kwebicharaga banya gwaka ne ibice na maise byoge banya gokorera ebintu bikyagere budget bakuri ne yawo bakuri endagera yawo esenge njo takorete mirimo yawo because you never trained them. So we need to train abana baiganga. They must be responsible. They unasma wajibike bamanye tekwerenda bamanye tekwerera ebintu ebyo bakorekere egendo tako batiga bamenye in such a way that they don't know how munabago kole bintu byabo. So tutakere ko begeli bonga, they must be able to be responsible. Now we have the privilege kwegeli gunga ngakyogo okoruga na gokole bintu byao na my father oyo ntebetinga go koruge ndagera bwero sali kamuboli nkiyoko nkitoko karabo kingunya okarabo gosino mokungu okorosi agante byaya mokungu aise komanyanga tomanyeti gokora bintu ebyo wachandikira ero ka okonyoma igago ikokonyoranga egento gwate atagete kotorakora otebaliryo bwe mincho gende urara omanyanga nebe weekend yengima monto yo ncharakoba wono ngoche guchandika lakini yose komanyanga ibinde bya amanyenga ne mincho okogenda rosi ndagero kororare byayigo tagocha gutiga kwe tagocha kwe mincho gokora kuragira igakomanyanga oyo gendo ngeli atakora gendo ki atamanyeti are empowered. Wana mbaro tubwate tuasalirie kabireyo batamanyeti kende okogenda bakabona igonduga ngende bakasa amenyete na bokonyoranga mwana oyo tamanyeti kende gyonso. So we need to train tutakete kobegeria nganga kia bana bakoba responsible akibago tenere bintu byabo akibako musikanya sai akibago koleke nakibako bagokole emirimo eyo ebemia asichinka cyabo nasobogima bwabo nende ejukumu yo musacha nereriye omusacha mbintu kyagokora mbiri byatali gokora egitabu kyaba Efeso isano elino 22 yagotabanga bakungu mwegwera bagaka lakini mwenye mayete ngotebere nga bakungu mwegwera basaja 22. I think it's 22. 5:22. Okay, bono tigamba tebinge kefungo kelibo tambe na botogo gesoma na bo umaine na bokero lakini yo togo gesoma totally koigwe kiga goteba asenge njonto ligo gesoma in its context, yani ndo ligo gesoma asoko manyanga ngaikeri ikeire korwa boroso bwaye mborobi oboroso bwaye bogotoka in verse 21 21 ngo kenyonyolira tusomere erikyo goteba munyenyekeane somere gesongo mbiya naende wasoma submitting to one another ngwa somete nyanchwa na korocho ngwalengo nte batebi ngunga submitting to one another in community, submitting in community. Oko moi wera, you submit to the other. Yego tabanga mobe moi wera ne asoma nene. Igon mosacha nena wende ko wero mokungu. Iga ko musika. Nko moi wera. So ko mwanje weka ko mwanje. Yego tabanga litanga ni submitting yourselves one to the other. Omosacha nena wende ko wero mokungu. Bano. Why? Oinyorenge kero Abraham atagetego chiko konyore gesaku ngaigwerete
nsara ekero sara igeta gateba nga bono ntegeto mukungu oyo kuhagarwa Nyasaye nki atebete Abraham igwere liogiriango lia Sara igwera Sara. So we need to kerende against all samatwaga sama in its proper context. Nobo to kwegeria abantu ababonsinga ki goikamotegerane moigwe ekyare bintu bakogera abantu bakongusana na lero mpaka batiga nesinge njokonyora kilo muntu agwekonya bakomanya muntu mukungu yogo jogo kinoka bamanene otebanga bono ikatwaga koigwera bana ndori koigwera onye momenyete kiduka ogotebi na boko enda seino bono gaidukaga amwane nabamurabane aina boko ile naka kwara tugambira matuko bono na intwenga kieti gatule gambira submitting yourself one to the other iwerana. So we need to train abana abaita bamura amangana amange, and there are different styles chokolera abana lakini ekero togo ikato talikoba correct totalikoba farm totali wetinira nende toba tebereri ngekekero kinekebe nende tingo gianja no nyeto banjete lakini toba tebinga family ekekero kinekebe nende tingo gianja omweli opi igo bagokolera gokwa mugwekano Eli bamurabaye bali konya gokina embweko tebunga teringia Eli aleterwe report from time to time okonya koleterwe reporting abana bao mbali gokora bunaye omweli ekare yakolete igonya saa tebet Samuel ngagendo tebielinga ninkole gento lituke limo ense 10 ende kene Nyasaka baka lituke limo bagakwa Eli ekare tebwe reporting abamura bao maneno baitire bakule nerangi akolete agakwa esengencho abana barenge kogende nchire tali ndonge akwewe report lakini onya gotebanga mbatige mbangainie mbabegentu keke ngabano manyetere ndo obwanchani. We need to be firm to batebinga ki ekekero kiyaya ekenekebe ende kebe ketenanga ekebe nekebe neba ime ya neba ugokwa konganga yaya na wantagete mukani ngekekero kyo yaya tagete omanya nganje na kanire ekekero kyo yaya so that abana abayiga bagenderera bakine asenchire ndonge tubwate seminar yege training yega tagete ndakwara kyebicheye abantu mbare murarora ngoyoroje njendo jenga no mongino beregete oru ngayo ngoyoroje omosaja ongo uru oberegete omwana wa ayo mwana ngoroje ngoyo beregete omosaja beregete tasale tieke gusiyo abasaja nkobera kamura bana ya igombobe takole tasale tieke gusiyo lakini iye kwara kinga abaiboli bonds bakorobaleli because mina bakonya kobera ngeno mwana kuno mwana akonya okara ndoki akomwanja akomonara banyako bakoma na chiete nyagichenje sabate nyagichenje district de koruko getare irangene nyagichenje kana chiete ororo ngaika nganyora bunalie para akamwana akamura karengo karange miaka 3 yo sene abe atebirole byagogo si abegete nkamotebi birole ebyo bwate bya sana okola kana buya mumurolenge toko ngebirale imbeke tukanya gukwana nere akaranga omwaelio buna nagambete nere ngora tukagenda tugaikaransa akabera nenje paka gendo gyajete go twatana noko irubosi paka kero monda cha bolingo mwana yo kwane no manyete
Lita tamanyeti no ne lieta nje timo manyeti. Lakini ngabere tene. Ninje. Achabona arusie birole biri ambekera akora gento kieke agamba no mangana tanya bwatyonsi buya igo lakini agogeta abere tasende so tamagoro ime nya korigereria obere baka bagatebanga we abana mpaka kuwanjeti mwana imwo momura. So we also as parents tubende go ikabana abange tobora kyo bwanjani obubuyeta manganons kobako yunga mbanjire ebagochicha achiorigereria omwana na bachicha koru mwabo bache mwao banyorenga tori tayari nkwa batagete kwarosirie ndagera bono gwachakire guchenchie kieni igo konya batebirenga oko batebinga esibya mahoko bana moche moragere ya ntuntori koragera togende minto bachenji ninga togende inki bachenje ninga togende minto barorire ngaga tokorindoki ndotakeiri abane bara amaisa bako agosoma amaisa obwango amanyanga tingatakeiri. So buna bakoranga amaisa obwanjani mboro ebagochangena nasole onye bamenyete ngaye nenchoka gakingo yungo tenurangene sere onye bago korigereria amaisa go baranga enchoka yaikira kiro monta go tame enchoka te korage ndoki te murasa wana wasene sere tena Yesu. Tunataka kuomba wose ngolio otantaniwa nabe kunyaleka na montanaro otantani na tigire magega tobutakere go kore training ya boy child parenting and manual nero rogente kige kya general conference bona bato tumerete manual yo kuba train tuntu arua tokagenda Arusha ali Tanzania kuchikwegerigwa bono tutagete ko so kwegeria barayi bake bamenyenga ngakibao kola effective parenting of the boy child while tutaligo tigo moiseke. So that training will be on na ninjenchake go kora the real training actual training motinyo kianda bantu bake kana tuwa bajete bosongo ne nage kwandire takeigo mbara iba mwa weta kero munyakero ga watu mukutano kisi central nage kangeti akeigo so but we need to take a training for that. Emmanuel or you're interested utagete goje training na boko ye hira it will be sold at 200 lakini utagete bantu bakego bako yegera gara bachikunya kwegelia amanganaya bona tigato sabe kera na ronde yo otigara magega no chocha ke kolera mumra no chocha ke kolera egasi ego sine yo mukungu abonzi na kiero cha oroche gasi no chocha nye chake kenyoro kera konganyi kuruali matoben moino ekera kuminga oyo iruka baba but we need to train and to be intentional igore yokolera oko alitora tualegesa kugere wichbosio tutakole tibo gesa kunkeyo na ende bina abana baba muraba wichi baso amangana ya madawa ya kulevya uroje barasoma madawa ya kulevya bagatebya nyuma marioga yiye miaka 10 igagokwa togo tago twalagesaku igoroche ntobwategesaku kero chibosio ya tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunashukuru jioni hii kwa sababu ya uwepo wako. Tunaomba kwamba kama kanisa tuwe kielelezo chema cha malezi ya vijana wetu, ili tunapowaguza wanapokuwa waendelee kukufanana wewe na wafae ulimwengu huu. Tunaomba Bwana kila mzazi awajibike ili tuwe pamoja tujukue majukumu haya kuwa kielelezo chema na kufundisha watoto hawa ili wakuheshimu, wakuchague, wakupende na pia wajisimamie maishani. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Imbwate 5 copies intagete gotigera Pastor Gideon achaba bali batagete. Biamono pastor samangana maya. Ende unalitu atebania abana basaye togenda gochiari ga se tangire maegaria alafu chikanisa cheita abantu abanene Mtegemee yeye pekee, ndiye njia ya uzima. Katikati ya uzima na mauti, Mungu anakutuma uende. Utaangaze Injili, atakayesikia asikie. Utaangaze Injili, atakayesikia asikie. Shikilia imani yako ndugu, Mungu yunawe siku zote. Mtegemee yeye pekee, ndiye njia ya uzima. Katikati ya uzima na mauti, Mungu anakutuma uende. Utaangaze Injili, atakayesikia asikie. Utaangaze Injili, atakayesikia asikie. Mlango wa rehema uwazi, ewe Mkristo wajua hivyo. Ng'ang'ania ufalme, jipange ujitayarishe. Fanya matengenezo, dumu kwake Mwokozi. Fanya matengenezo, dumu kwake Mwokozi. Shikilia imani yako ndugu, Mungu yunawe siku zote. Mtegemee yeye pekee, ndiye njia ya uzima. Katikati ya uzima na mauti, Mungu anakutuma uende. Utaangaze Injili, atakayesikia asikie. Utaangaze Injili, atakayesikia asikie. Shikilia imani yako ndugu, Mungu yunawe siku zote. Mtegemee yeye pekee, ndiye njia ya uzima. Katikati ya uzima na mauti, Mungu anakutuma uende. Utaangaze Injili, atakayesikia asikie. Utaangaze Injili, atakayesikia asikie. Tazama kisa chake Ayubu, alivyoshikilia imani,